Okay, msikilizaji, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri ya Ramso na tunazidi kusonga mbele. Tufahamu Ramso atakubali ombi la Najma la kumhitaji kimahusiano, na je, Ramso atakili ya kwamba yupo kwenye mahusiano, kwa sababu of course ni chance nzuri sana kuweza kufuatwa na Najma kwamba aigize kwamba yupo kwenye mahusiano. Sasa Ramso atamkubalia ama vipi? Tukumbuke pia mshangazi naye anamhitaji, lakini je, kule Monica akija kujua swala hili atamchukuliaje Ramso? Yaani nini hatima ya penzi la Ramso na Monica? Tuzidi usonga mbele msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi. So ni kama vile Ramso hakusikia kile kilichozungumzwa na Najma, lakini ukweli ni kwamba alisikia na kuelewa vizuri sana. Mtaalamu akamtazama Najma mara mbili kisha akamwambia kwamba hii mbaya, ni mbaya sana Najma. Najma akauliza kwa nini yani kwa nini unasema hivyo ni mbaya Ramso? Kwa nini yani? Kwa sababu haiwezi kufuta tatizo bali itaongeza tatizo Najma. Kikweli idea yako ni nzuri sana, lakini sasa kunitumia mtu kama mimi haitaweza kukupa kile unachotarajia. Kwa nini unasema hivyo Ramso? Kwa sababu hadhi yangu mimi sio ya kusimama mbele ya familia yako na kunitambulisha kama mchumba wako. Kwa namna yote ile familia yako haiwezi kukubaliana uwe na mtu kama mimi. Mimi ni maskini, wewe tajiri Najma. Mimi sijasoma, wewe ni msomi. Mimi sina kazi yoyote ya kueleweka, ila wewe una kazi au hakika wa kazi nzuri. Wazazi wangu maskini, wako kwa matajiri. Kiufupi status zetu haziendani kabisa Najma. Hilo tu litafanya wazazi wako wasikubaliane na utambulisho wako. Kwa hiyo igizo letu halitakuwa na maana yote. Ramso, maneno yako yamenitia huzuni sana. Naomba usirudie tena kuzungumza hivyo tafadhali. Ila nataka tu nikwambie kitu. Lengo la huu mpango ni kuwathibitishia tu wazazi kwamba nina mchumba ambaye nampenda. Kwa hiyo mimi siwezi kuolewa na mwanamume wanayemtaka wao. Najma, ni sawa Najma, lakini kama ungempeleka mtu mwenye hadhi ya juu kama ya kwako, wewe ingekuwa rahisi sana kwa wazazi wako kukuelewa kuliko kunipeleka mimi hapa mwenye hadhi ya chini. Unajua ni Ramso, kuna watu wanatamaa sana. Naweza kumpeleka mtu mwingine, mwisho wa siku akataka kuningangania. Mimi nahitaji mchumba wa maigizo tu mpaka pale nitakapompata mwanamume ninayempenda. Ramso, wewe nakujua sio mtu mwenye tamaa. So tukishamaliza igizo letu kila mtu ataendelea maisha yake. Na vipi ikitokea wazazi wako wakanikubali na kulazimisha ndoa ifungwe hapo hapo, yani itakuwaje? Kwanza kabisa wazazi wangu hawezi kunifungisha ndoa haraka kiasi hicho. Kwa hiyo lazima ichukue muda. Mpaka kufikia hapo basi kazi itakuwa imekwisha. Tutakachokifanya ni kudanganya tu kwamba umesafiri, au kama nitakuwa nimempata mwanamume ninayempenda basi nitaambia wazazi kwamba mimi na wewe tumeshaachana. Kwa kifupi ni kwamba sitaingilia wala kuharibu mahusiano yako. Kwa hiyo utakuwa huru tu na mpenzi wako nani ambaye uliye naye. Sisi tutakuwa wapenzi mbele ya wazazi wangu tu, ila tukitoka nje sisi ni marafiki wa kawaida. Najma, kwa hiyo naamini kabisa hii mission inanihitaji mtu kama mimi. Naamini hivyo Ramso. Sawa, hii nafanya kwa sababu umekuwa wewe tu Najma. Laiti kama angekuwa mtu mwingine basi nisingefanya kabisa. Najua naenda kukutana na vita vya matabaka mawili ya kiuchumi, kwa hiyo hata kama ni maigizo bado moyo wangu yani utaumia. Lakini pia ninaomba moja kwako Najma. Nihakikishie kwamba hii itakuwa siri baina yetu na kutakuwa na jambo lolote la kuharibu mahusiano yangu kwa mwanamke wangu. Ramso, wewe ndio shaka kabisa. Mission yetu itakuwa mbali sana na mahusiano yako. Mimi sitakupigia simu nyakati za usiku wala kukutumia message za mapenzi. Kuwa na amani kabisa katika hilo, wala tusiogope. Sio kwamba naogopa Najma, na mheshimu na kumpenda sana mpenzi wangu. Sihitaji kabisa kuona mwanamke anayenipenda anapata maumivu kwa sababu yangu. Wow. Safi sana mwanaume. Hivi mpenzi wako anaitwa nani? Anaitwa Monica. Basi siku nikikutana Monica nitamwambia kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake waliobarikiwa kwenye mahusiano, maana amepata mtu sahihi. Hongera sana kwake. Okay, tuache Najma. Hebu nipatie mwongozo kuhusu igizo letu, litaanza lini? Maana muda ushaenda, nataka kurudi ofisini. Okay, hapa hatuna muda kupoteza. Kesho Jumapili ndio tutaanza movie yetu. Najua familia yetu yani familia yote itakuwepo nyumbani weekend. Sawa, kuna shida. Naomba tu niruhusu basi kuondoka kama hakuna jambo lingine. Hapa hakuna kingine, ila
Ngoja nikufikishe basi makumbusho then nirudi zangu nyumbani. Basi bwana. Najma aliwasha gari kisha akaingiza barabarani kuelekea makumbusho. Hakukuwa na umbali mrefu kutoka pale ATV kwenda makumbusho, hivyo wakafika baada ya mwendo wa dakika chache tu. Najma alisimamisha gari kabla hajafika kwenye geti la kuingilia magari stendi ya makumbusho. Akaambia Ramso kwamba Ramso, mimi naishia hapa, sifiki kule mbele kwa sababu sitaki kuonana na yule rafiki yangu leo. Basi Najma alizungumza akiwa na maana hawezi kusogea mbele kwa kuwa hakutaka kuonana na Juju. Ramso akasema sawa, hakuna shida Najma, hata hapa tayari nimeshafika. Ramso alimjibu hivyo Najma huku akivua mkanda wa gari ili ateremke. Najma alichomoa noti 2 za shilingi 10,000 kwenye pochi yake kisha akamkabidhi Ramso na kumwambia kwamba hii ni kwa ajili ya muda wako niliotumia pamoja na bodaboda uliopanda wakati unakuja. Ramso alitazama ile pesa, akataka kuiletea maringo lakini kabla hajajibu Najma akaitumbukiza ile pesa kwenye mfuko wa suruali ya Ramso. Najma alijua kabisa Ramso anataka kukataa ile pesa, ndio maana akamwekea mfukoni kwa lazima. Kwa walisia Ramso hakuwa na nia kuikataa ile pesa, maana alikumbuka anadaiwa shilingi 30 na mpenzi wake Monica. Moyoni Ramso alifurahi sana kupata ile pesa, maana ilimpa nguvu ya kulipa pesa Monica ambayo anatakiwa kulipia kodi ya chumba. Sasa Naji alimfungulia Ramso mlango wa gari ili ateremke. Ramso kabla hajateremka akamtazama Najma kisha akamwambia kwamba shukrani sana. Usijali Ramso, kesho sana asubuhi nitakupigia kisha nikupe maelekezo ya tukutane. Basi poa. Baada ya mazungumzo hayo, Ramso akateremka kwenye gari, Najma akafunga mlango na kugeuza gari kisha akaondoka. Sasa ni rasmi, Ramso na Najma wakakubaliana kuingia kwenye mpango ama mission nzito ya kuigiza mapenzi. Ni mchezo wa mapenzi usiohusisha hisia za kweli kutoka moyoni. Je, watafanikiwa kufikia lengo? Tunasonga mbele msikilizaji. Baada ya Ramso na Naji kuachana muda ule, Ramso alivuta simu yake kisha akampigia Monica. Kwa bahati nzuri simu ikaita na kupokelewa. Dear. Yes yani. Vipi, upo free? Tunaweza kuonana mara moja? Yeah, nipo free. Okay, basi njoo tukutane kwenye bango kubwa hapa la Pepsi hapa yanapoikilia magari yanayotokea Mwenge hapa. Sawa nakuja yani. Mazungumzo hayo yakahitimisha mawasiliano kati ya Ramso na Monica. Ramso alisogea mpaka kwenye bango kubwa lenye tangazo la kinywaji pendwa nchini. Kisha akasimama kumsubiri Monica. Hazikupita dakika 2, Monica akafika pale pale. Hey wife, vipi, mbona kama umenuna hivi? Ndio nimenuna bwana. Nilikuja ofisini kwenu nikaambiwa umetoka bila kuaga. Haya, ulikuwa wapi? Kwa hiyo una wivu mama? Sio wivu, niambia ulikuwa wapi? Na kwa nini unaondoka wakati unajua kabisa mimi nakuja kuchukua hela kwako? Samani mamangu, kuna rafiki yangu wa kijijini nilienda kuona naye pale ITV. Sawa, wewe ndanganya tu. No. Kwa nini kudanganya sana mamangu Kuwa na amani wife. Mimi bwana mimi siwezi kufanyia uhuni hata siku moja. Sawa, tuache hayo. Vipi sasa kuhusu ile pesa? Unajua mimi nimepigiwa sana simu na mwenye nyumba mpaka nimeambiwa ni vitu vyangu vitatolewa nje nisipolipa leo. Usijali kabisa bwana kuhusu wife. Leo tunalipa deni lake sawa? Kwanza shika hii hapa shilingi 20,000 then naenda ofisini muda huu kupambana, naamini kabisa kabla tujafunga ofisi nitakuwa nimeshapata hiyo 10,000 ya kujazia sawa? Ramso aliongea huku akimkabidhi Monica ile pesa aliyopewa na Najma. Monica alipokea ile pesa wakati huo tayari alishalipa kodi yake ya chumba baada ya kupewa pesa na Jordan. Nadhani utakuwa unakumbuka msikilizaji. Sasa waifu, ngoja mimi nikaforce basi kwanza ofisini, tutaonana baadaye. Sawa, ila kuna kitu nataka kuuliza Ramso. Kitu gani? Nimeambiwa umefukuzwa studio, hujui kuimba. Je, kweli ulienda studio kwa ajili ya kurekodi? Swali la Monica lilimshtua sana Ramso, maana hakujua ilikuwaje mpaka akaambiwa zile taarifa. Ni Jordan ndio amekwambia sio? Haina haja ya kukwambia nani ameniambia, ila naomba tu nijibu swali langu. Je, ni kweli au hapana? Ramso alimeza funda la mate, maana kutarajia kabisa kama Monica angejua lile jambo. Kwa kuwa tayari alishajua, hakuona sababu ya msingi ya kukataa. Ni kweli nilienda. Na ukafukuzwa studio zote 2? Nilifukuzwa, sijui kuimba. Sawa, nitaka tu kupata hakika tu, maana uliamua kunificha. Basi huo ndo hakika mama, ila naomba kujua kitu, ni Jordan ndo amekwambia yote? Basi baba tuache hayo, hakuna haja ya kujadili tena bwana. Mimi naenda kwenye majukumu yangu, tutaonana baadaye. Monica alizungumza neno hayo kisha akawa wa kwanza kuondoka.
ile siri ya kupewa pesa na Jordan aliificha kweli mbele ya Ramso. Hapo sio hivyo tu, kuna jambo lingine ambalo Monica aliahidiwa kufanywa na Jordan. Urafiki huu. Basi Ramso alibaki ameganda pale pale huku akitafakari kwa kina kuhusu kile alichokisikia. Moja kwa moja alishajua Jordan ndio amemwambia Monica zile taarifa, na staili aliyotumia kufikisha taarifa ilikuwa mkandamizo. Kwa uhalisia ni kwamba haikuwa taarifa nzuri, ndio maana Ramso hakutaka kabisa kuisema kwa mpenzi wake wala kwa mtu mwingine ili kuepuka fedheha. Kitendo cha Jordan kusambaza ile taarifa maana yake ni kwamba alidhamiria kumfedhehesha rafiki yake. Ramso sasa akahisi huenda rafiki yake Jordan ni mmoja wa watu wasiopenda mafanikio yake kutokana na mfululizo wa matukio anayomfanyia. Mtaalamu alimeza mate kwa uchungu, kisha akazika moyoni lile jambo. Hakuwa na namna ya kufanya, badala yake akaenda kule ofisini kupambania riziki. Kwenye akili yake Ramso akapanga kutokumwambia Jordan ule mpango wake na Najma. Alihisi kabisa Jordan atamwambia kila kitu Monica, alafu penzi litafanyaje? Litaingia dosari. Ramso akafika ofisini na kumkuta Jordan yupo busy na simu yake akiperuzi mtandaoni. Wakaanza kupiga stori zao kama kawaida, lakini Ramso hakumuuliza Jordan kwa nini alimwambia Monica kuhusu stori za kufukuzwa studio. Mtaalamu akavunga kama hajui chochote kuhusu swala lile. Tayari alishafika majira ya saa 12 jioni. Wateja nao wakaanza kuja pale kibandani kutaka huduma za kucha. Jordan na Ramso wakaanza kuwajibika kwa kugawana majukumu. Yalipofika majira ya saa 4 kasoro, ofisi ikafungwa. Basi Jordan akasema kwamba oya Ramze, vipi na leo tena unaenda kuangusha Temeke ama? Ya, kama kawaida mwanangu. Kwa hiyo maamia mazima mzee, maana kila siku nalala huko. Kwa mia mazima bado. Ila sasa hivi mimi na shemu wako tupo kwenye mchakato wa kuishi pamoja. Sema maonofeni ya shemeji mwanangu amekulewesha mazima kaka. Mpaka umeamua kuweka kambi la kudumu. Alafu shemeji anavyoonekana sio haba huko kitandani kaka. Acha hizo kaka, hebu nikatie makoto basi nachelewa. Jordan akazama kwenye wallet kisha akatoa noti ya shilingi 10,000. Sikia sasa, kama tena hapa mwanangu ishi nayo. Unajua tena hapa deni la kodi kule ghetto. Jordan aliongea huku akimpatia Ramso shilingi 10,000. Ramso alipokea pesa kisha akaiweka mfukoni bila kuoji chochote. Kwa hiyo mwanangu ukifika tu Temeke yani unaanza kuulizwa yani utakula kwanza alafu ndo ule au ule kwanza alafu ndo utakula. Acha zako mwanangu, uje unazingua Jordan. Hayo ni baadhi ya mazungumzo kati ya Jordan na Ramso mara baada ya kufunga ofisi. Waliongozana mpaka stendi na kisha wakapanda gari la Temeke. Jordan akateremka Kinondoni, Ramso akaendelea na safari kuelekea Temeke kwenye chumba cha Monica. Bwana, maeneo ya Magomeni Mapipa, meza ilisheheni bia za kutosha ndani ya chumba cha msanii wa muziki Topsy. 1 na 2 zilikuwa hazikai kwenye kichwa cha msanii huyo aliyeonekana kuzunguka kama feni kwenye kona zote za chumba, huku sasa akiwa na glasi mkononi. Haikuwa glasi tupu bali ni glasi yenye pombe kali ambayo aliamini ingempunguzia mawazo. Bila kujali usiku kuwa mkubwa, lakini akavuta simu yake na kumpigia Juju. Ilikuwa yapata majira ya saa 6 usiku, muda ambao watu wengi hutumia kwa ajili ya mapumziko. Simu ya Juju iliita na kwa bahati nzuri ikapokelewa. Aloshem, vipi kulikoni tena? Mbona usiku tunapigiana simu? Leo usingizi upandi kabisa shemu wangu. Rafiki yako amenichanganya akili tangu ile siku ya party, yani kikweli nampenda sana Najma. Naomba basi unisaidie kumpata. Sana nitakusaidia shem, lakini sio rahisi kama unavyofikiria, maana Najma hapokei simu zangu wala hata kujibu message zangu tangu ile siku. Sasa itakuwaje hapo shem? Usijali shem, Najma ni rafiki yangu, kwa hiyo naelewa wapi kwa kumpata na lazima tu ataelewa tu hisia zako. Sawa shem, mimi nakutegemea wewe katika hili. Hivi Najma sio mpenzi wa muziki eh? Ni shabiki mkubwa sana wa Bongo Flava na nyimbo za kizungu zenye maudhui ya mpenzi. Sasa kama ni shabiki wa Bongo Flava, anawezaje kunikataa mimi msanii maarufu wa Bongo Flava Au ajui kwamba mimi ndo Topsy Ni kwamba ameshindwa kunifananisha au dharau? No, ameshakujua vizuri sana. Ilo tatizo Najma sio mtu wa kufanya maamuzi haraka. Niamini mimi shem, Najma atakuwa wako maana jimbo lipo wazi kwa sasa. Okay bwana. Sasa ni hivi shem, kesho kutwa mimi naenda Mwanza kutumbuiza kwenye tamasha la Fiesta. Sasa hakikisha kwa namna yote ile Najma anafuatilia tamasha hilo kwenye TV
Kikweli mimi nataka kufanya yani unyama juu ya jukwaa mpaka Najma mwenyewe apagawe. Na muda huo atakuwa ananitazama kwenye TV. Na nikishamaliza fiesta na kurudi da, ndio tutaanza rasmi mawindo kwa Najma. Au na hili ni gumu pia Shem? Hapana, hilo sio gumu kabisa na halihitaji nguvu yangu, maana Najma mwenyewe lazima atafuatilia tu hiyo fiesta, maana ni mpenzi sana. Safi sana. Sasa hapo ndo penyewe Shem. Lazima nimpagawishe Najma kupitia jukwaa la fiesta na kwa gharama yoyote ile. Lazima ayo wangu. Upande wa pili majira yale yale ya saa 6 usiku kulikuwa na maongezi kati ya wapenzi wawili waliokuwa wamejilaza kitandani. Ni katika maeneo ya Temeke. Na hao wapenzi ni Ramso na Monica. Monica, hebu naomba unielewe vizuri basi mpenzi wangu. Sijasema usiwe karibu na Jordan. Ila nimekuambia kuwa makini naye. Mimi najua vizuri rafiki yangu, ni mtu mwenye tamaa sana, kwa hiyo anaweza kukutazama kwa jicho lingine tofauti na ushemeji. Kwa hiyo Ramso, hayo yote unayosema ni kwa kuwa ni ameniambia habari zako za kwenda studio ama kwa hiyo mimi sipaswi kujua mambo yako au? Hapana. Hiyo sio maana yangu Monica. Asa maana yako ni nini sasa? Au niamini mimi Ramso? Unahisi mimi naweza kukusaliti? Yaani unahisi mimi ni malaya au mrais tu yani kwa kuwa nimekukubalia wewe? Sasa umetokea wapi tena mama? Anyway, nisamehe sana kwa kukosea mpenzi wangu. Nisamehe sana mimi sawa. Hii haitajirudia tena mpenzi wangu. Monica hakujibu chochote, badala yake akajifunika shuka kisha akageuka upande wa pili na kulala. Ramso akamsogelea mtoto wa kike kisha akajilaza na kumkumbatia kwa upendo mwingi sana. Basi hatimaye kulipambazuka, mijongeo ya watu pamoja na harakati za utafutaji ziliendelea kama kawaida ndani ya jiji. Hii ni siku ya Jumapili msikilizaji, siku ya mwisho katika wiki. Ni siku ambayo kazi na biashara nyingi zinasimama kupisha mapumziko. Sio watu wote ambao wanakuwa na mapumziko, bali kuna wengine wengi tu huwa wanaendelea na harakati za utafutaji kama kawaida. Siku hiyo Jumapili, ofisi ya kucha Jordan ilikuwa inafanya kazi kama kawaida, ila Jordan alipanga kupumzika siku hiyo kwa kuwa alikuwa na ratiba ya kutoka out na mpenzi wake. Ramso ndo alitakiwa kwenda makumbusho kufungua ofisi siku hiyo. Lakini pia siku hiyo hiyo ndo siku ambayo Ramso alitakiwa kwenda kwa wazazi wa Najma kuanza rasmi ile movie yao. Ramso alitoka Temeke majira ya saa 2 asubuhi na kwenda makumbusho. Lakini sasa kutokana na ratiba yake ilivyo, hakufungua ofisi asubuhi hiyo, akawa anasubiri simu ya Najma. Kwa kuwa hakutaka Jordan ajue chochote kuhusu mpango wake na Najma, alichokifanya ni kumdanganya kwamba anaenda studio kwa producer Mazuu kujaribu bahati yake na kisha rudi ndipo atafungua ofisi. Sasa Jordan aliposikia ratiba ya Ramso kwenda studio kwa mara nyingine, akajikuta anamcheka Ramso kwa dharau na kumuona mjinga kwa kupoteza muda kwenye vitu visivyokuwa na manufaa kwake. Upande wa Monica, yeye pia alikuwa mapumziko, kwani ofisi yao ilikuwa haifanyi kazi kila siku ya Jumapili. Hivyo ndivyo ratiba ilivyokuwa kwa kila mtu katika siku ile ya Jumapili. Ilipofika majira ya saa 4, Ramso akapigiwa simu na Najma na akapewa maelezo apande gari wakutane Mwenge. Ramso hakupoteza muda. Alipanda daladala mpaka Mwenge. Alipofika Mwenge, akamkuta kweli Najma kama walivyokubaliana. Najma alikuwa na gari lake kama kawaida yake. Kwanza kabisa walianza kusalimiana pale, na baada ya salamu Najma akamtazama Ramso kwa umakini mkubwa kuanzia juu mpaka chini. Baada ya kumfanyia tathmini ya kutosha, akamwambia Ramso waingie kwanza saloni. Ramso aliingizwa kwenye saluni kubwa na za kisasa, ni barbershop kwa ajili ya kutengenezwa muonekano wake wa nywele. Ikumbukwe kwamba walikuwa wanaenda location kushoot movie. Kwa hiyo muonekano wa Ramso ulikuwa kwenye uhalisia, hivyo ulipaswa kubadilika. Ramso alinyolewa vizuri kabisa, kisha akafanywa scrub kwenye uso wake na kumfanya aonekane bonge la handsome boy. Huo sasa ndo ulikuwa muonekano wake, ila ni vile tu maskini ndo ulikuwa umemfubaza. Ni takriban saa zima walitumia pale saluni, na baada ya hapo wakatoka na kwenda kwenye duka moja la nguo za kisasa. Ramso alipigishwa jeans na shati kali, raba kali mguuni pamoja na saa gharama. Kwa ule muonekano aliokuwa nao Ramso muda ule, kama Jordan na Monica wangekutana naye njiani basi wasingemjua. Ramso alionekana bonge la gentleman anayeweza kumfanya mwanamke yoyote atembee kifua mbele pindi wakiongozana. Najma mwenyewe alitingishika kidogo kwenye kuta za moyo wake baada ya kumtazama Ramso, na moyoni alikiri kwamba Ramso ni almasi iliyopo mchangani. Tayari yalishafika majira ya saa 6 mchana juu ya alama.
Kabla safari ya kwenda Mbezi kwanza, Najma aliamua kumpeleka Ramso hotelini kupata chakula ili awe na nguvu ya kusimama na kujieleza kwa wakwe zake wa mchongo. Waliingia kwenye hoteli moja yenye hadhi kubwa pale Mwenge, waliagiza chakula kisha mhudumu wa kike akawaletea kile walichoagiza. Juu ya meza kulikuwa na sahani 2 za wali nyama pamoja na glasi 2 za juisi ya matunda. Wakati wanakula, Najma akawa anampa mwongozo Ramso kuhusu uhusika wake kwenye movie wanaoenda kuicheza. Baada ya nusu saa, walimaliza kula kisha boss lady Najma akalipia bili. Hakukuwa na jambo la ziada, so waliondoka pale hotelini na kuanza safari kuelekea Mbezi. Wakati wanaondoka pale hotelini, mhudumu wa hoteli akawasimamisha kisha akaomba kuongea nao kwa sekunde chache tu. Najma na Ramso wakatega masikio kumsikiliza mhudumu. Mhudumu akasema, jamani, samanini wateja wetu, hivi nyinyi ni wapenzi? Mhudumu aliuliza swali lililowafanya Ramso na Najma washtuke na kutazamana. Najma akafungua mdomo na kujibu ya kwamba hapana, sisi ni marafiki tu wala si wapenzi. Vipi, kuna shida yote? Mhudumu akasema, hapana, hakuna shida, ila nilijua ni wapenzi hivyo nikataka kuwapongeza kwa kuwa na couple na match. Kikweli mnaonekana kama wapenzi na mnaendana sana jamani. Ila hongereni sana kwa kupendeza na samanini kwa usumbufu. By the way, mnakaribishwa tena kwenye hoteli yetu. Mhudumu alizungumza maneno hayo kisha akageuka na kuondoka. Ramso na Najma wakatazamana kwa mshangao kwa mara nyingine. Hakuna mtu kati yao aliyefungua mdomo, badala yake wakaendelea na safari yao. Kituo kinachofuata ni Mbezi Beach kwenye nyumba ya Mr. Kasim Zungu. Ni nyumba ile ile anayoishi Shani ambaye ni mpenzi wa zamani wa Ramso. Nini kitafuata endapo Ramso na Shani watakutana? Tunasonga mbele msikilizaji, siishi hapa. Wakati Ramso na Najma wapo njiani kuelekea Mbezi Beach kutambulishana, upande wa pili bwana, kuna jambo moja la kushangaza sana lilikuwa linaendelea ndani kwenye mgawa mmoja hivyo wenye hadhi ya juu maeneo ya Jangwani Kariakoo. Huwezi kuamini msikilizaji, Jordan na Monica walikuwa ndani ya mgawa huo wa kila vinono. Kumbe Monica ndo mwanamke ambaye Jordan alipanga kutoka naye matembezi ile weekend. Like seriously? Ni mtu na shemeji yake walikubaliana kwenda matembezi bila mwenye mpenzi kuambiwa chochote. Pizza na baga kwa nyama choma pamoja na vinywaji baridi vilionekana juu ya meza aliokaa Jordan na Monica. Jordan aliamua kumuonjesha Monica ladha ya vyakula vigeni kwenye mdomo wake. Monica, unajua hivi ndio vitu unavyostahili kila weekend mtoto mzuri eh? Huu ni mwanzo tu, makubwa zaidi yanafuata kwako. Wewe unastahili matunzo na sio kuishi na mwanaume ambaye yani hana pesa ya kukutunza. Hebu kwanza niambie, budget yako ya kula kwa siku ni kiasi gani? Kwa siku mimi natumia 3,000 tu kwa ajili ya kula tu siku, maana mchana nakulaga kazini. Okay, na huo unalipwa kiasi gani? 5,000 tu. Kwa hiyo yani ukilipwa 5,000 unatumia 3,000 then unatunza 2,000, si ndio? Ndio. Natunza 2,000 kwa ajili ya matumizi ya kawaida tu na kodi ya chumba. Bado ni ndogo sana. Yaani haiwezi hata kukufanya uishi star eh? Sasa sikia mboni. Sikia sawa eh? Mimi nataka hapa nikupange kitu. Unajua ndio wakati wako wa kunyonya maisha mtoto mzuri eh? Kuanzia kesho mimi nitakuwa nakupatia 5,000 ya kula mlo usiku tu. Kula vinono, usijibane mtoto mzuri sawa? Lakini pia kodi yako ya chumba ikiisha, mimi nitakulipia kidume, umesikia eh? Kuhusu mshahara wako, wewe utajua mwenyewe cha kufanya. Narudia tena Monica, wewe ni mzuri sana eh? Na unastahili mwanaume anayejua kukutunza, sio kuchukuliwa kirahisi tu na mtu ambaye hana hata future yote. Yule Ramso anazurula tu mjini, yani hajui hata anachokifanya yule Ramso. Mimi nakwambia, mimi si ndio rafiki yake, mimi namjua eh? Yaani anatumia muda mwingi sana kuwaza mafanikio kupitia muziki licha ya kwamba kafukuzwa studio. Hivi unajua kwamba leo ameenda tena studio? Ameenda studio? Mbona mimi niaga ameenda kazini Makumbusho? Wapi? Jamaa yako hajafungua ofisi, ameenda tena studio kujaribu bahati yake. Kama uamini, ngoja ngoonyeshe message yake hapa, maana hizi kwa wapi hapa? Nilichati naye hapa, iko wapi? Bas Jordan alianza kukagua message na kuanza kumuonyesha Monica. Haya, umeona sasa? Umeona? Sumoniza hapa, umeona? Anadhani sasa utakuwa umeamini hasa maneno yangu. Unajua Monica, yule bwana wako yule hata akiishi miaka 100 hapa mjini hawezi kupanga chumba cha kuishi. Mimi namjua. Jamaa ana mwelekeo wa maisha, yani hana kwa sababu hakuna kazi au biashara yoyote anayoiwaza zaidi ya muziki. Mimi nimemwambia kabisa, Ramsey, tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Maana mimi nikimwachaga ofisini hesabu zangu ni haziendi sawa. Na nimemwambia kabisa mwezi ujao ndo mwisho wa yeye kuishi kwenye chumba changu. Ila ameniambia anataka sije kuhamia kwenye chumba chako moja kwa moja. Ni kweli tutakuwa tuna mpango wa kuishi pamoja, lakini sidhani kama itawezekana kwa kweli. Kwa sasa unajua umenifungua akili Jordan. Maana kuishi na mwanaume asiyejua kuhudumia ni mtihani kweli kweli. Afu mbaya zaidi amekuwa hana dira yoyote ya maisha. Zaidi ya kupoteza tu muda kuwaza ujinga. Lakini Jordan, hebu naomba nikuulize kitu. Nakuuliza hivi, je, kweli utanipenda mimi na kunitimizia yote unayosema ama? Bwana hilo ni swala dogo sana kwangu Monica. Yaani kwangu pesa za kula sio tatizo, labda pesa za kununua nyumba na gari tu. Huu ni muda wako Moni, Nyonya mama, nyonya mtoto wa kike, nyonya maisha kwangu mtoto mzuri. Sawa, nimekuelewa Jordan, lakini naomba tufanye siri kwa wakati huu, maana unajua mimi siwezi kuachana Ramso tu kwa haraka hivi bila hata sababu ya msingi. Kwa hiyo ngoja kwanza nitafute sababu ili nikimwacha aone kwamba amestahili. Si unajua yani kuna wakati ndio maana nasikia kwamba tunawaachaga watu na hawajui maacho kwa sababu gani. So naomba kwanza ni kae naye afu nimtafute sababu ambayo hata haina mbele wala nyuma, kisha naachana naye. Sawa mpenzi, mimi sina shida. Hata mwenyewe sitaki jamaa ajue kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Maana unajua ni rafiki yangu sana ni rafiki yangu mno. So ataniona mimi snitch. Kwa hiyo nataka tu ajue rasmi mahusiano yetu baada ya yeye kuliachia jimbo. Sawa, nimekuelewa Jordan. Mimi nakupenda sana Jordan. Nakupenda mno. Kwa namba tu usije kunigeuka ukanifanya mimi nijutie kuachana na mtu ambaye anayenipenda kwa dhati. Unajua unapaswa kujua kwamba nasaliti penzi la rafiki yako kwa sababu ya kufuata tu matunzo na mahitaji kwako usijali mchumba bwana. Yaani mimi kwangu utaenjoy na utajilamba. Majuto pekee utakayokutana nayo ni muda uliopoteza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume asiyekuwa na dira yote ya maisha. Msikilizaji. Aise, hatimaye pesa ilichukua nafasi yake kwenye mahusiano ya Ramso na Monica. Pesa, mwanaume pesa. Jordan aliamua kutumia madhaifu ya rafiki yake kumpora furaha yake. Licha ya wanawake wote aliokuwa nao, lakini bado hakuridhika. Akaamua kupita na mchumba wa rafiki yake wa kufa na kuzikana. Na ndio maana wazungu wana msemo unaosema ya kwamba show me your friend and I will tell you who you are. Basi bwana, maeneo ya Mbezi Beach bwana, ukimya ulikuwa umetawala katika nyumba ya Mr. Zungu, huku sauti ya TV tu ndio ikisikika. Kila mtu alikuwa makini sana kufuatilia tukio zima la mazishi ya kiongozi mkubwa wa serikali ambaye alifariki wiki moja iliyopita. Tukio zima lilikuwa likirushwa mubashara kabisa kwenye runinga. Ni Najma pekee ndo alikosekana pale sebleni, ila watu wote wanaoishi pale ndani walikuwepo. Nje kabisa geti la nyumba, gari la Najma lilionekana kuwasili muda ule. Najma aliteremka kisha akasogea getini na kuminya king'ora, kisha akarudi tena kwenye gari. Baada ya sekunde chache tu geti likafunguliwa na ndipo gari likazama ndani sehemu ya parking. Najma na Ramso ndo walikuwa wanaingia kwenye himaya ya Mr. Zungu muda huo. Mjengo wa Mr. Zungu ulimfanya Ramso ahisi mtetemeko kwenye mwili wake. Hofu ilimtawala kwa kiasi fulani baada ya kuingia kwenye ule mjengo wa kifahari, huku dhamira kuu ikiwa kucheza na akili ya tajiri. Ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa Ramso kuingia ndani ya mjengo mkubwa na wa kifahari kama ule. Najma na Ramso waliteremka kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea kwenye mlango mkuu wa kuingilia ndani. Basi mtoto hakika akasema kwamba Ramso, naomba ujikaze sawa, wewe ni mwanaume. Hofu ya nini? Sio rahisi kama unavyofikiria Najma, lakini usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Basi walizama mpaka ndani ya nyumba na walipofika tu kwenye sebule wakawakuta watu wapo busy na TV. Sura ya Ramso iliwafanya watu washtuke, maana hawakutarajia kuona ule ugeni. Dakika ile wakati Ramso na Najma wanaingia pale ndani mwanadada Shani aliagizwa maji ya kunywa na baba mkwe wake, hivyo walipishana kidogo tu. Wazazi wa Naji pamoja na kaka yake Shabani ndo walikuwa sebleni muda huo. Ramso hakuweza kabisa kumkumbuka Shabani kwa kuwa ile siku ya ndoa alivaa kofia na kitambaa kichwani. Shabani yeye alikuwa hamjui kabisa Ramso, maana ile siku ya ndoa hakuwa na muda wala haja ya kukariri sura za wanakijiji. Najma na Ramso wakaenda kuketi kwenye sofa la pembeni.
Hata kabla ya utambulisho tayari walishajua yule mgeni ndo mchumba wa Najma. Dakika zile zile mwanadada Shani naye akafika pale sebuleni akiwa na glasi ya maji aliyoagizwa na mkuu wake. Lakini sasa alipotupa macho mbele akashtuka kwa marefu na mapana baada ya kukutana uso kwa uso na Ramso. Ule mshtuko aliokutana nao Shani ulimfanya adondoshe ile glasi ya maji na kuvunjika vipande vipande. Sio Shani tu ndo aliyepatwa na mshtuko, hata Ramso alishtuka kwa marefu na mapana. "Waifu vipi? Kuna shida?" Shabani alimuuliza Shani kwa mshangao. Shani akasema hakuna shida, ila nilishika tu vibaya glasi ndio maana imeniponyoka. Shani alijibu hivyo. Akaambiwa siku zote na kuambia kuwa makini mke wangu, vipi lakini hujaumia? Shani akasema ndio sijaumia, nipo sawa kabisa. Basi Shani akaenda jikoni kuchukua ufagio na kizoleo, kisha akavikusanya pamoja vile vipande vya glasi na kwenda kuvitupa kwenye mfuko wa taka. Sasa Shani alijiuliza, huyu Ramso amefuata nini huku mjini au amenifuata mimi? Na amejuaje kama naishi hapa? Shani alijiuliza maswali hayo bila kupata majibu. Baada ya kutupa vile vipande vya glasi, akarudi kule sebuleni na kuketi kwenye sofa. Ramso alijikuta kwenye wakati mgumu zaidi kuelekea kwenye ile mishini yake na Najma. Akajiuliza swali kichwani, endapo atadanganya kama ulivyokubaliana na Najma, je, Shani hatoharibu mchezo? Swali lilikuwa gumu sana kichwani kwake. Mtaalamu alijisemea moyoni kama angejua Shani ameolewa kwenye ile familia, basi asingekubali ombi la Najma. Lakini sasa mpaka kufikia muda ule alikuwa kwenye hatua ambayo haina chaguo la kurudi nyuma. Ni point of no return kama Waingereza wanavyosema. Kwa namna yote ile ni lazima aendelee na mchezo, huku akiomba Mungu Shani asiropoke kwamba anamfahamu. Ramso aliwasalimia wazazi wa Najma, Shabani pamoja na Shani. Baada ya salamu, Najma akaanzisha maongezi, akasema, wazazi wangu, leo nimewaletea mtu mliyekuwa mnamtaka kumjua kutoka kwangu. Huyo kijana ndo mwanaume ninayempenda, na kama ndoa basi huyo ndo atakayenioa. Huyo ndo chaguo la moyo wangu na sio Razaki mnayemtaka nyie. Najma alizungumza maneno hayo na kufanya macho ya kila mtu kumtazama Ramso. Ile taarifa ilifanya mapigo ya moyo wa Shani kwenda mbio kuliko kawaida. Shani alishangaa sana kwa sababu Ramso anayemjua yeye hana hadhi yoyote ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Najma. Mr. Zungu alikohoa kidogo kisha akamtazama Ramso. Kijana, unaitwa nani? Naitwa Ramso Ramadhani Juma. Unaishi wapi hapa mjini? Kinondoni. Umejenga au umepanga? Nimepanga mzee wangu. Umefikia level gani ya elimu? Chuo kikuu. Umesomea nini? Walimu. Okay, kwa hiyo wewe ni mwalimu, right? Hapana, sijapatika kuajiriwa mzee wangu. Kwa hiyo unafanya kazi gani? Nafanya biashara ya nguo makumbusho. Kwa hiyo una duka lako, si ndio? Ndio, nimejiajiri mwenyewe tu. Okay. Safi sana. Sasa kijana, una uhakika unampenda binti yangu? Ndio mzee wangu, nampenda sana Najma na hata mwenyewe ananipenda. Sasa kwa nini siku zote ulikuwa unajificha huji kwetu kujitambulisha? Nisameni sana wazee wangu, wakati sahihi ulikuwa bado hujawadia. Kama mnavyojua Najma alikuwa masomoni, kwa hiyo isingekuwa rahisi kwake kuchanganya masomo na ndoa. Okay. Masomo yameisha sasa. Vipi msimamo wako kuhusu ndoa? Kuhusu ndoa mimi nipo tayari kuleta mahari muda wote. Hata kesho naweza kuleta pesa mzee wangu. Naona unazungumza kwa kujiamini sana kijana. Kwani wewe ni mtu wapi? Kwetu kabisa ni Mtwara. Mr. Zungu na mkewe wakatazamana huku nafsi zao zikiulizana, hawa makonde wa Mtwara wanaitakia nini familia yetu? Mbona kila siku wao tu kwenye familia yetu? Kumbukeni Shani ni wa Mtwara. Sana shangaa makonde. Jamani. Sasa kijana, hebu sikiliza kwa makini. Swala la wewe kumwoa binti yangu sio jepesi kama unavyofikiria. Sisi wazazi hatukujui kwa undani, kwa hiyo
tunahitaji muda wa kutosha wa kukujua kabla hatuja kukabidhi binti yetu. Mr. Zungu alizungumza maneno hayo kisha akainuka na kwenda chumbani kwake huku akiwa hajafurahishwa kabisa na ujio wa Ramso. Mke wa Mr. Zungu naye akainuka na kumtaka Najma amfuate wakazungumze. Najma akainuka na kumfuata mama yake huku akimwacha Ramso, Shani na Shabani pale sebleni. Basi Shabani alimuuliza Ramso ya kwamba kijana mwenzangu, umesema kwenu kabisa ni Mtwara? Ya, ndo kwetu huko. Mtwara ni sehemu gani? Maana huyo mke wangu pia ni mtu wa Mtwara. Kauli ya Shabani ikafanya Ramso na Shani kutazamana. Mimi natokea Mtwara Mikindani. Kumbe ni wilaya ya Mtwara mjini. Ya. Kwani mkeo yeye anatokea wilaya gani? Yeye anatokea Masasi huko vijijini. Sijawahi kuishi huko ila nilipitaga tu. Wakati Ramso na Shabani wanazungumza maneno hayo, Shani yeye alitulia kimya huku akitafakari mapicha ya uongo anayoyaonesha Ramso. Alijiuliza maswali, kwa nini Ramso anaidanganya ile familia na ana lengo gani kufanya vile? Basi akasema ya kwamba kwa nini unadanganya, una lengo gani kwenye familia? Shani alimuuliza Ramso. Ramso akamwambia kwamba wewe tulia hivyo hivyo. Yaani fanya kama unijui na mimi sikujui. Sijaja hapa kwa ajili yako. Msikilizaji, ni mazungumzo kati ya Shani na Ramso, lakini walitumia lugha ya kikabila, hivyo Shabani hakuelewa chochote. Shabani akauliza kwamba kumbe wote mnajua kuzungumza Kimakonde? Shabani aliuliza kwa mshangao. Mume wangu yuko sio Kimakonde hicho. Hicho ni Kimakua hicho. Tatizo unajua tumeshakariri kwamba kila mtu anayetoka Mtwara ni Makonde. Sasa upande wa Najma na mama yake nako maongezi yalikuwa yanaendelea. Najma mwanangu, hivi una uhakika na haya maamuzi unayoyafanya? Ndio mama, na uhakika nayo. Una uhakika kabisa yule kijana anakupenda na ataweza kuilinda familia yako? Yaani atalinda furaha yako, anaweza kabisa? Ndio mama, na uhakika kabisa, maana tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipofikia. Naomba mwambie tu Razaki atafute mwanamke wa kumwoa, sio mimi. Mimi na mchumba tayari, kwa hiyo sihitaji kupokwa furaha yangu mama. Mimi mama yako sina shida kabisa katika hili. Maana yule kijana status yake inaridhisha kidogo japo sio tajiri. Lakini tatizo hapa ni baba yako. Najua itachukua muda kidogo mpaka kumkubali yule kijana mbele ya Razaki. Ila yote kwa yote wewe na Ramso mmependezana na kuendana kweli kweli. Kwa upande wangu mimi sina kipingamizi binti yangu. Kipingamizi kipo kwa baba yako. Anayetazama maslahi ya kampuni. Msikilizaji, hivyo ndivyo movie ilivyochezwa na kumalizwa pale ndani. Hakukuwa na jambo la ziada tena. Ikabidi Ramso aage ili aondoke ili asiibuke mapya. Najma alimpakiza Ramso kwenye gari na kuanza safari ya kumrudisha makumbusho. Mpaka kufikia muda huo tayari yalikuwa ameshafika kwanza majira ya saa 10 jioni. Wakiwa wawili kwenye gari, mazungumzo pia yaliendelea. Mchumba wangu ongo. Kikweli ni zaidi ya mwigizaji jamani. Kikweli ni sikutegemea kama utanyosha maelezo namna ile. Yaani upo serious, unaongea tadhani kweli vile. Ni kawaida sana kwangu linapokuja swala la kujieleza. Kitu pekee ambacho kingeweza kuninyima confidence, labda tu baba yako angenishikia bastola. Hapo juu anao bastola. We, unasema kweli Najma? Yeah. Sasa tajiri mkubwa kama yule anakosaje bastola ndani? Nishaanza kuogopa sasa. Bwana, unaje kuogopa? Maana tayari anajua nakupenda, kwa hiyo hawezi kukuoa. Alafu babangu hana roho ya kikatili kabisa. Bastola yake ni kwa ajili tu ya ulinzi na usalama wake mwenyewe. Si unajua tena ukiwa tajiri maadui wanakuwa wengi. Ya. Ila Najma, unahisi lengo lako tayari limeshatimia? Ya. Plani inakwenda vizuri. Nafikiri ndoa yangu na Razak itapotea kwenye vichwa vyao. Mama alivyoniita muda ule, nimeongea naye na ameonekana tayari ameingia kwenye mfumo wetu. Tayari amekukubali wewe kuliko Razak. Tena amekusifia sana na kuna kitu ameongela siwezi kuambia maana sisi tupo kwenye gizo.
Kitu gani hicho bwana unanificha wakati tupo kwenye boti moja bwana mchumba, eh? Kwa nini unakuwa hivyo mchumba wangu wa uongo? Haina haja nielewe tu hivyo mchumba wangu wa uongo. Muda wote tukimaliza plani basi tunaandaa nyingine ya kuvunja penzi letu la mchongo. Kisha kila mtu awe huru na mahusiano yake. Hilo na kabla Ramso hajamaliza kuzungumza, mwito wa message ukalia kwenye simu yake. Akavuta simu yake mfukoni kisha akaifungua ile message na kuanza kuisoma. Message iliandikwa kwamba Mai, leo sije Temeke, kuna dadangu amenitembelea kwa hiyo atalala huku. Ramso alipokea message hiyo kutoka kwa mpenzi wake Monica. Basi bwana, Ramso hakutumia hata sekunde moja kujiuliza kuhusu ile message, badala yake akamjibu Monica, poa wife, nimekuelewa. Safari iliendelea huku stories zikiendelea kwenye gari kati ya Ramso na Najma. Ramso, kwa hiyo unaenda ofisini muda huu au nyumbani kwako? Yaani hapa mwili unataka niende geto kupumzika, ila akili inanikumbusha sisi wengine kula zetu sio za drafti, ni lazima tufanye kazi ili tule. Kwa hiyo hapa inalazimu tu kwenda ofisini ili nikasake tonge. Saskia, mimi nitakufadhili huo msosi wa usiku. Kwa hiyo hakuna haja kwenda ofisini muda huu. Kwanza leo ni weekend, unapaswa kupumzika au kutoka out ili refresh mind, si unajua? Alafu si ulisema unaishi Biafra? Yeah, okay. Basi mimi nakupeleka mpaka unapoishi ili nikapajue. Nadhani itapendeza sana nikipajua unapoishi mchumba wangu wa uongo. Au utaki nikapajua unapoishi? No. Hakuna shida yote Najma. Tunaweza kwenda tu. Hii ni kubwa sana kwangu kwa sababu naona kabisa nimepata mtu mwingine wa kuja kuniona ikitokea nimepatwa na homa. Na ikitokea umeumwa, hakikisha unanifahamisha Ramso. Unajua wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, kwa hiyo usiache kunishirikisha matatizo yako kama ninavyokushirikisha matatizo yangu. Sawa, mimi nashukuru sana mchumba wangu wa uongo. Basi safari iliendelea huku wakiendelea kupiga story njiani mpaka wakafika Kinondoni. Wakaacha barabara kuu na kuingia kwenye barabara za mitaani mpaka wakafika kwenye nyumba wanaoishi Ramso na Jordan. Baada ya kufika kwenye ile nyumba, Ramso na Najma wakateremka kwenye gari na kukifuata chumba cha Jordan. Kilikuwa ni chumba cha nje. Walisogelea mlango kisha Ramso akafungua na kuingia ndani. Najma naye akaingia ndani baada ya kukaribishwa na Ramso. Ndani kulikuwa na joto. Ramso akawasha feni lakini haikuwaka kwa kuwa umeme ulikatika. Najma, karibu sana. Hapa ndo mahali ninapoishi mimi na yule rafiki yangu. Kwa hiyo sasa utanisamehe sana kwa hili joto. Najua hujazoea yale. No, ni kawaida sana kwangu ingawa kweli sijazoea. Naomba nikutoe tu wasiwasi Ramso. Mimi naishi kulingana na mazingira, kwa hiyo kuwa na amani kabisa katika hilo. Naomba nikuulize swali Ramso. Hilo si ombi Najma, wewe niulize tu mimi nitakujibu. Okay. Kwa nini mnakaa wawili kwenye chumba kimoja kama hiki? Kwa nini kila mtu asipange chumba chake? Nafikiri ni mimi ndo natakiwa kupanga chumba changu maana hiki ni chumba cha mwenzangu. Kwa nini sasa upange chumba chako? Nipo kwenye mchakato wa kupanga ila bado maisha hajajipa upande wangu. Nina siku chache tu tangu nilipokuja hapa mjini kutafuta maisha. Hiyo ndio sababu inaofanya mpaka dakika hii naishi kwa rafiki yangu. Ila naamini kabisa muda wangu utafika hivyo nitaweza kumiliki kila ninachokitaka. Ni kweli, kikubwa tu ni kuwa na imani na kuzidisha juhudi katika utafutaji. Ukizingatia hilo basi utafanikiwa Ramso. Mkubwa ni Mungu tu. Hivyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ni hivyo tu. Ila kuna vitu natamani kuvijua zaidi kutoka kwako Ramso ili nijue namna ya kukusaidia kwenye safari yako utafutaji. Natamani kusaidia kwa sababu hata wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa sasa umeshakuwa zaidi ya rafiki kwangu, kwa hiyo mimi siwezi kuwa na amani ukiwa unapitia magumu. Kwa namna unavyojali kuhusu mimi, basi naamini mafanikio yako yatazidi kugusa zaidi moyo wangu. Leo sina muda kukaa, inabidi niwahi kurudi nyumbani maana wasije kuhisi tumesindikizana na kuja kupeana vya kitandani moja kwa moja. Si unajua tena. So acha mimi niondoke, then tutatafuta siku ndani ya hizi siku mbili ili tuongee na tujuane kwa undani zaidi. Nataka kumjua Ramso kwanza A to Z. Sawa Najma.
Mimi nimekuelewa vyema sana na sina kipingamizi katika hilo. Mimi nipo free muda wote ule, nipo tayari kukueleza kuhusu safari ya maisha yangu mpaka kufikia hapa. Lakini pia nashukuru sana kwa kuonyesha moyo wa kujali kuhusu maisha yangu kwa ujumla. Okay. Sasa kuna pesa kidogo hapa. Nimeiweka hapa tena. Okay. Hii hapa. Chukua hapa pesa kidogo. Itakusaidia kwenye matumizi madogo madogo mchumba wangu. Najma alimpatia Ramso kiasi cha shilingi 50,000. Ramso alipokea ile pesa. Niseme asante sana mchumba wangu. Hii ni kubwa sana kwangu Najma. Ramso, mimi bado sijatoa kwako. Naomba uendelee tu kunisaidia ili niepukane na ndoa ya kulazimishwa. Kumbuka kwamba wewe ni mwigizaji wangu, kwa hiyo usisahau kuzishika script na kuzicheza ipasavyo. Okay, hilo halina shida Najma. Mimi nitasimama na wewe kuhakikisha kwamba unapata haki yako ya kuolewa na mwanamume unayempenda. Mimi nitakusaidia hilo na naamini Mwenyezi Mungu atakupatia mwanamume bora na sahihi kabisa kwenye maisha yako. Okay. Muda unakwenda Ramso. Hebu naomba nitoe basi niondoke. Sawa, tuondoke mchumba wangu. Ramso alitoka nje na Najma kisha wakasogea mpaka kwenye gari. Najma alipanda ndani ya gari kisha akamwaga Ramso na kuondoka. Ramso alibaki amesimama huku akilisindikiza kwa macho gari la Najma. Mola wangu, naomba mpe afya njema na umwepushe mwanamke yule dhidi ya ajali za barabarani. Ramso alinena moyoni na Mungu wake akimwombea mema Najma katika safari yake. Mtaalamu alirudi ndani ya chumba wanachoishi kisha kajilaza kitandani huku miguu ikining'inia chini. Muda huu akili ikarudi sasa kwa mpenzi wake wa zamani ya Nishani. Mwanaume hakutegemea kabisa kama angeweza kukutana na Shani kwenye mazingira kama yale. Kwa kiasi fulani alihisi huenda Shani anaweza kuharibu kila kitu kwa kusema ukweli kuhusu yeye. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla simu yake ikaita na mpigaji alikuwa ni Jordan. Oi Ramzi, ni aje mwamba? Poa kabisa, vipi wewe? Uko fresh kabisa. Vipi, upo ofisini ama? Hapana, sipo ofisini. Au bado upo studio? Nipo geto hapa, nimetulia tu maana nimechoka sana mwili mpaka akili. Umerekodi wimbo au sio? Hapana, na leo tena nimekataliwa mzee. Nilikwambia mzee, achana na hao maswala mwanangu, anapotezea muda. Huo muda uliopoteza ungefungua ofisi leo, usingepata pesa mwanangu. Anyway, tuache hayo. Sasa mwanangu, kuna issue hapa mimi nataka kukuambia. Issue gani? Kwanza unaenda Temeke leo au unaangusha hapo geto? Leo mwanangu naangusha tu hapa geto maana shemeji yako kule Temeke amepata mgeni. Sasa sikia kaka. Usiku ukifika, wewe funga tu mlango wala hata usegeshe maana leo mimi sirudi hapo geto. Mimi nipo huku Kigamboni hapo kwa shemeji yako. Kwa hiyo nalala huku. Si unamkumbuka ile dem nilikwambiaga anasoma chuo cha Mwalimu Nyerere Kigamboni? Ya, nakumbuka mzee. Basi leo bwana usiku namchinjia huku magetoni kwake mwanangu. Basi poa mwanangu, tutaonana kesho. Ramso alikata simu kisha akaendelea kumtafakari Shani pasipo kuwaza chochote kuhusu Jordan. Basi bwana, upande wa Mbezi Beach huku ule muda wa 6 kusomeka kama 9 na 9 kusomeka kama 6 uliwadia kwa mwanadada Shani. Mtoto wa kike alikuwa na msongo mzito wa mawazo kufuatia lile tukio la Ramso kuja ndani ya nyumba ya wakwe zake. Na kutarajia kabisa kama angeweza kukutana Ramso kwa mazingira kama yale. Afumba zaidi, ujio wake ndo ulimchanganya zaidi Shani. Shani alianza kukumbuka namna alivyozungumza na Ramso mchana wa siku hiyo. Kwamba kwa nini unadanganya? Una lengo gani kwenye familia? Na Ramso akajibu, wewe tulia hivyo, fanya kama hunijui na mimi sikujui. Sijaja hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya Shani juu ya mazungumzo yake na Ramso. Shani akajiuliza, hii inawezekana vipi jamani? Huyu Ramso anawezaje kuwa na mahusiano na Najma? Walionana wapi? Lini? Na huku mjini huyu Ramso kafika lini? Alafu kwa nini adanganye kwamba ana elimu ya chuo kikuu? Hilo duka la nguo anamiliki kwa pesa gani alizokuwa nazo? Mbona kama sielewi imekaaje? Au yule sio Ramso namjua mimi? Itakuwa sio yule Ramso niliyewahi kupendana naye. Huyu wa mjini ana muonekano mzuri kuliko yule wa kijijini. Lakini mbona amejitambulisha kama ni mtoto wa mzee Ramadhani Juma? Na mbona ameonyesha kunifahamu? Hapana, huyu Ramso hatakiwi kabisa kurudi hapa ndani wala kuwa na Najma.
hii alipaswa kabisa kutokea. Sija hata nitumie mbinu gani kumwambia Najima ukweli kuhusu Ramso. Najua Ramso amemdanganya Najima. Shani alijisemea moyoni maneno hayo huku akiwa kitandani amejilaza, ikiwa ni apata majira ya saa 5 usiku. Shabani ambaye ni mume wa Shani naye alikuwa pale kitandani anafuatilia taarifa fulani hivi mtandaoni kupitia simu yake. Mwanaume alikuwa busy anabofya simu huku mkewe akiwa anajigeuza kutokana na stress alizokuwa nazo. Shabani aligundua mkewe kuna kitu kinamtatiza, lakini hakumuuliza, badala yake akaendelea na mambo yake. Kwa ufupi, Shabani hakuwa mtu wa kujali wala kubembeleza mwanamke. Mume wangu, Shani alimuita mume wake baada ya mawazo kumzidia. Niambie wewe. Hivyo nafikiria nini kuhusu Najima na Ramso? Sasa mimi nifikirie nini kuhusu hao? Yaani kwa umekubali dada yako aolewe na yule jamaa badala ya Razak? Sasa kwani mimi ndo naolewa mpaka nifanye maamuzi ya kukubali au kukataa? Hapana. Ila wewe ukiwa kama kaka, unaridhia kweli dada yako yani akatae kuolewa na Razak ambaye ni tajiri na kwenda kuolewa na yule jamaa anayeonekana monimoni? Unajua nini wife? Kwenye maisha kuna uhuru wa mtu kufanya au kuchagua kila anachokipenda. Mimi sina neno lolote kuhusu mwanaume atakayechaguliwa na dada yangu. Yeyote anayempenda ndio atakuwa shemeji yangu. Lakini kumbuka Razak ni tajiri, alafu amewekeza kwenye kampuni yenu. Huoni kama akimuoa Najima basi mahusiano ya kibiashara yatazidi kuimarika? Ila wewe wife, sikiliza wife. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata mimi ningekubali kuchaguliwa mwanamke basi nisingekuoa wewe. Wewe haukuwa uchagua la wazazi wangu, bali mimi ndo nimekuchagua. Kwani wewe ni tajiri? Wewe ni tajiri hapa? Au umetokea kwenye familia ya kitajiri? Hapana. Sasa kama hapana, kwa nini unamuona Razak ni bora ya kuliko Ramso? Unajua mimi ni kwa sababu Razak unajua tayari tabia zake zinafahamika hata kwa wazazi wako, Lakini yule jamaa anaonekana ni kama unimuoni. Kwanza yani mnamwamini vipi kirahisi tu? Wewe hata sio msomi wa chuo kikuu ila akawadanganya tu. Hapana bana. Kwani msomi wa chuo kikuu ana nembo usoni au lazima atembee na vyeti? Unajua kwenye dunia ya sasa mke wangu, kufika chuo kikuu ni rahisi sana, wala hata sio miujiza. Siku hizi mpaka wauza machungwa barabarani na waendesha bodaboda wamefika chuo kikuu. Sio kila ambaye hajaajiriwa basi hajafika chuo kikuu, ila ni mfumo tu wa ajira ndo una changamoto. Afu hebu tuache makasiriko kwenye mahusiano ya watu mke wangu bana. Ramso haonekani kabisa kuwa muuni, na kusema kweli amependezea sana kuwa na dada yangu. Maneno ya Shabani yalimchoma sana Shani na kumfanya akose kauli. Alichokifanya ni kuvuta shuka kisha akajifunika gubigubi huku akiwa na hasira za kutosha moyoni mwake. Basi tuhamie upande huu wa Temeke. Mnamo majira ya saa 11 alfajiri, wakati jogoo anawika, Jordan na Monica walikuwa kitandani kwenye kumbato zito la mahaba. Kama wahenga wanavyosema, ukiona manyoya basi ujue kaliwa. Hatimaye Monica aliliwa na Jordan magetoni kwake mwenyewe. Ni Monica, mpenzi wa Ramso, ndo aliliwa na Jordan ambaye ni rafiki wa Ramso. Kisa tu Jordan katoa hela ya kodi. Jamani, mtu na shemeji yake walikuwa na usiku bora sana wa kihistoria kwenye mioyo yao, mipinduko bora sana isiyoumiza. Monica ndo alikuwa wa kwanza kuamka kutoka usingizini. Na baada ya kuamka akamshtua Jordan. Dear. Kumekucha tayari, amka. Jordan alifumbua macho baada ya kuamshwa na Monica. Vipi mamkaje mpenzi? Nipo fresh kabisa, sijui wewe. Mimi pia niko poa baba. Mimi nataka kujiandaa kwenda kazini. Kazini kufanya nini tena mama wakati upo na mimi leo? Leo nataka tushinde wote hapa ndani mpenzi wangu. Mimi nitakulipa mshahara wako kazini kwa siku ya leo. Tena mimi nitakulipa mara 5 zaidi mpenzi wangu. Jamani baby, tumekesha ujue baby, Usiniambie kwamba bado haujatosheka mpenzi wangu. Mimi sijatosheka kabisa, na sidhani kama naweza kutosheka penzi lako Moni, Unajua Moni wewe ni mtamu sana kiasi kwamba najuta kwa nini nilichelewa kutongoza. Yamekuwa hayo tena jamani. Wewe ni mtamu sana Moni. Na mimi nakuahidi yani kwangu utakula sana pesa. Yani kuanzia leo mimi nitakuwa nafanya kazi ili
Nikuhudumie wewe tu mpenzi wangu. Kwangu utakula pesa kwa sababu unastahili mrembo. Huu ndio muda wako wa kunyonya maisha mtoto mzuri. Nyonya pesa zangu mrembo. Maana una sifa zote za kunyonya. Kikweli kabisa yani unajua mimi nimetembea na wanawake tofauti na sijapata yani kuona wa kukuzidi moni. Kumbe rafiki yangu alikuwa anafaidi hivi ndio maana ni akahamia huku mzima Kwa hiyo mimi ni mwazidi wanawake wako wote kwa sukari ama? Yani wewe sukari yako yani tena kwanza leo mimi sitaki tena umpe penzi Ramso. Au mtu yote moni, umesikia? Mimi naanza rasmi kukugaramia. Kwa hiyo mimi siwezi kuvumilia kuona fulani anajipakulia minyama bure tu. Lakini ujue Ramso ni mpenzi wangu. Sasa itakuwaje wakati mimi siwezi kumwacha haraka tena bila sababu ya msingi jamani? Hilo mimi naelewa vizuri mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe unachotokea tu kufanya ni kutompatia tu penzi bwana. Yaani hakikisha umlambishi tena hiyo sukari yangu paka utakapomwacha mazima, sawa? Au bado unampenda Ramso wako? No. Hizo hisia za kumpenda zitokea wapi tena jamani wakati hana pesa? Mtu hana pesa, hana chumba. Na bado anapoteza muda tu kwenye vitu visivyokuwa na manufaa. Kikweli mimi siwezi kuendelea kuwa naye. Maana unajua yani naona kama atanipotezea muda tu na hata nikitokea nikabeba mimba yake. Naona kabisa atashindwa kunihudumia. Mimi kwa sasa moyo wangu upo kwako tu Jordan, Hebu tuendelee kulala mume wangu. Nimeshagaili hata kwenda kazini. Leo nataka kukufanyia kazi wewe tu mume wangu. Msikilizaji, tuachane kwanza na hao wazinzi wasaliti. Upande wa makumbusho mpaka kufikia majira ya saa 4 asubuhi, Ramso alikuwa peke yake ofisini huku Jordan akiwa bado hajawasili. Lakini pia mpaka kufikia muda huo Ramso hakufanikiwa kabisa kumtia machoni Monica wala kumpata kwenye simu. Alimpigia simu zaidi ya mara 3 ili amjulie hali lakini simu haikupokelewa. Ramso alihisi kwa namna yote ile kuna kitu hakipo sawa kwa Monica. Alipojaribu kupiga mara ya 4 ndipo simu ikapokelewa. Hello wife. Yes, niambie. I say unanipa wasiwasi wife. Vipi hali gani mama? Wasiwasi unatoa wapi tena Ramso? Kwa sababu sijakuona leo huko kazini na kupigia simu upokee wakati sio kaida yako. Vipi kuna tatizo lolote mpenzi wangu? Ya, tatizo lipo. Mimi leo sijaamka poa na muda ambao unapiga simu mimi nilikuwa nimelala. Nini shida tena mama? Nahisi tumbo kali linaniuma. Pole sana wife. Vipi ulienda hospitali kupima au pharmacy kununua dawa? Hapana, sio tumbo la ugonjwa. Nimeingia kwenye siku zangu kwa hiyo huwa naumiaga sana tumbo. Basi pole sana wife. I feel your pain and natamani ungenipunguzia nusu ya maumivu ulionayo. Huenda usingeteseka sana. Ndio hivyo, haiwezekani jamani. Okay, basi leo mimi nitaondoka kwa mapema ili nije Temeke kukupikia chakula mgonjwa wangu. Usijali Mai, hapana usijali. Mimi siumwi sana kwa kushindwa kupika. Alafu hivyo dada bado yupo, yani leo bado yupo na anaweza kukaa wiki nzima kwa hiyo haina haja ya wewe kuja. Basi sawa, hakuna shida kama ni hivyo. Vipi lakini umekunywa chai? Hapana, bado hata sijala chochote kile. Okay, basi nakutumia pesa vitafuna pamoja na kula. Na kutumia 15,000 kwa hiyo balance matumizi ili upate na chakula cha usiku na huyo dada yako pia. Sawa, asante sana baba, nasubiria. Ramso alikata simu kisha akaanza kubofya menyu kuu ya miamala ili aweze kumtumia pesa Monica. Hakuhitaji kwenda kwa wakala wa mitandao ya simu kwa sababu pesa alikuwa nayo kwenye simu. Ni ile pesa ambayo alipewa jana na Naj. Aliweka akiba kwenye laini yake ya simu. Upande wa pili wa shilingi, Monica bado alikuwa na Jordan kitandani wakati mazungumzo yake na Ramso yakiendelea. Kila kitu ambacho Ramso alikizungumza na Monica, Jordan alikisikia kwa kuwa simu ya Monica iliwekwa loudspeaker. Kilichokuwa kinafanyika muda ule ni kama vile Ramso walikuwa wanamchora kama katuni. Dia, hivyo na mimi Ramso anaweza kukutumia 15,000 sasa hivi. Naamini kwa sababu ameongea. Ramso hawezi kudanganya, huo ndio udhaifu wake mkubwa. Basi leo amekudanganya kwa mara ya kwanza. Mimi najua Ramso ana pesa ya kutumia muda huu, maana jana hakufungua ofisi. Lakini pia sina hakika kama tayari ameshapata mteja asubuhi hii pale ofisini. Hebu ngoja kwanza tu. Kabla hajamaliza kuongea, akasita baada ya kusikia mwito wa message kwenye simu ya Monica. Monica akavuta simu yake kisha akafungua message iliyoingia muda ule.
kiasi cha shilingi 17,000 ndio kiliingia kwenye simu yake. So umeona sasa? Mimi kwambia Jordan, yani Ramso udhaifu wake, yani unamuomba hela hapo hapo anatuma. Ramso hawezi kudanganya. Tayari ametuma 17,000, sio 15. Naona ametuma hadi na kutolea. Hebu nipe kwanza simu nione. Monica akampata simu Jordan. Jordan alisoma ile message ya Mwamala na kugundua kwamba Ramso alitumia namba yake ya simu kutuma ile pesa. Hiyo ikampa picha Jordan kwamba Ramso anawekaga pesa kwenye line yake ya simu. Swali likabaki kichwani kwa Jordan. Je, hizo pesa Ramso anapata wapi? Jibu lilikuwa rahisi sana kwa Jordan kwamba ni ofisi yake ndio inajaza kibubu cha Ramso. Ndio, unajua nini? Bwana wako ananiibia sana pesa ofisini kwangu. Kikweli mimi sidhani kama naweza kuendelea kuishi na mwizi pale ofisini kwangu. Naona kabisa ni bwana wako atanifilisi. Jordan, mimi nishakwambia mimi nakupenda wewe. Wewe ndio mume wangu. Kwa mimi usinitajie mtu mwingine tafadhali kabisa. Kwanza kama vipi mfukuze tu ofisini kwako ili tuwe huru na mahusiano yetu. Unajua unajua mimi siwezi kuwa huru kwako mbele ya Ramso, Unaelewa hilo, Na kwa namna Ramso sasa anavyoonyesha upendo kwangu, yani mimi sidhani kabisa kama anaweza kumtamkia kwamba eti tuachane. Mimi nahisi kumuonea huruma kwa kweli, maana alishawahi kunisimulia historia yake ya kusalitiwa na mwanamke wake wa kwanza kisha akaenda kuolewa. Kwa hiyo Moni, wewe huwezi kuachana na Ramso, si ndio? Mimi naweza kuachana, ila sasa si mpaka nimtafutie sababu ya msingi, sio kwa kuombea tu ghafla kwamba tuachane jamani, Mimi nataka kumwacha taratibu kabisa bila kumpa maumivu. Au kama unaweza kumfukuza ofisini kwako na kwenye chumba chako alafu akarudi kijijini, basi mfukuze tu ili tuwe huru zaidi. Kikweli bwana, ni mimi yani unajua akili yani inaweza kuamua hivyo, lakini sidhani kama moyo utakubali. Unajua yule ni mshikaji wangu sana tu, tena wakufa na kuzikana. Hebu sana tasile. Hebu ngoja kwanza basi tuone itakavyokuwa kwa siku zijazo. Maana hapa tasile. Sawa mama? Sawa baba, mimi nimekuelewa. Haya, sogea sasa hapo unipatie tena vitamu vyangu bwana. Mnamo majira ya 4 usiku, Juju alikuwa nyumbani kwake ameketi kwenye sofa akitazama TV. Alikuwa sambamba na mfanyakazi wake wa ndani wakifuatilia tamasha la Fiesta la muziki linalofanyika mkoani Mwanza. Burudani ya muziki zilikuwa zikiendelea huku wasanii mbalimbali maarufu na wenye ushawishi wakitumbuiza kwa kupishana kwenye jukwaa. Juju alikuwa ni mpenzi sana wa muziki na muda huo alikuwa anasubiri kwa hamu sana zamu za Bob Junior kupanda jukwani ifike. Msanii Bob Junior pamoja na Top C nao walikuwa miongoni mwa wasanii waliokuwa kwenye ile ziara ya muziki maarufu kama Fiesta. Wakati Juju anaendelea kutazama show za wasanii, ghafla simu yake kaita. Hakupoteza muda, pale alipokea na kugundua kwamba mpigaji ni Top C. Basi akasema kwamba mniambie. Top C akasema fresh, bila shaka upo kwenye TV mdau Shems ndio? Juju akasema nipo hapa, yani leo silali mpaka niwaone wewe na Rahim stejini. Top C akasema una hakika Shem? Mimi hapa napanda, yani akitoka tu jamaa aliyepanda mdau. Kwa mimi ndio napanda. So nakuomba sana Shem, mpigie simu Najima mdau kisha mshawishi afuatilie show. Mimi na vibe kinoma, maana nataka mimi kufanya hapa kitu cha tofauti jukwani kwa ajili yake tu. Naamini yani atanikubali tu kwa unyama ambao mimi nitaufanya. Juju akasema kikweli Shem, Najima apokee simu zangu tangu ile siku ya party. Ile unajua nini? Kwa namna yote ile ni lazima tu anafuatilia Fiesta kwa sababu anapenda sana muziki. Top C akasema basi poa na mimi nimekuelewa Shem, lakini hakisha basi unampata Najima ili mimi nikirudi tumalizane naye. Nataka kuja kutumia naye pesa zote za show. Juju akasema hapo sijali Shem, mimi najua wapi pa kumpatia Najima, ondoa shaka kabisa. Basi bwana. Upande wa pili, Najima akiwa sasa nyumbani kwao alikuwa kwenye TV akifuatilia kwa umakini ile tamasha la Fiesta. Najima hakuwa peke yake, bali alikuwa na wifi yake Shani pale sebuleni. Shani akamwambia Najima kwamba wifi, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Sawa, tunaweza kuzungumza tu, wala hata kuna shida hivi. Najima alimjibu Shani bila kumtazama. Macho ya Najima bado alikuwa kwenye TV licha ya kwamba alikuwa tayari kumsikiliza Shani. Ni wazi kabisa tamasha lilimkosha na kumvutia. Sasa Shani akasema kwamba wifi Najima, yule Ramso amekudanganya wewe pamoja na familia nzima. Ramso sio yule aliyejitambulisha kwa wazazi wako. Mimi namjua vizuri sana Ramso. Shani alizungumza maneno hayo na kumfanya Najima ashtuke kwa marefu na mapana. Ile mood ya kufuatilia muziki ikakata ghafla. Kisha akamgeukia Shani kwa wasiwasi, maana
alijua tayari siri imefichuka. Basi Najma akamuuliza Shani ya kwamba unamjua Ramso? Shani akasema ndio, namjua vizuri sana kuliko hata ninavyokujua wewe yangu. Yaani namjua Ramso mpaka wazazi wake na ndugu zake. Na pajua nyumbani kwao mpaka shule ya msingi na sekondari aliyosoma. Ramso hajasoma chuo kikuu wala hajawahi kusomea hata walimu wa chekechea. Ramso ameishia form 4 na hakufaulu kabisa. Mwezi uliopita nilimwacha Ramso kijijini akiwa hana hata genge la nyanya. Leo hii tena kudanganya eti kwamba ana duka la nguo hapa mjini. Hii sio kweli kabisa wifi. Ramso hana uwezo wa kumiliki duka la nguo hapa mjini. Maana familia yake yote ni maskini. Sio mimi tu ndo namjua Ramso. Hata yeye pia ananijua vizuri sana kwa kuwa tumezaliwa na kulia kijiji kimoja. Najma alijikuta anavuta pumzi ya moto baada ya kuona siri yake ipo matatani kutoboka. Sasa wifi, naomba unisaidie kitu tafadhali. Naomba uitunze hii siri, usimwambie mtu yote hapa ndani. Naomba pia hata kama Shabani asijue hii siri. Sawa, mimi naweza kufanya hivyo, lakini kwa sharti moja tu, achana kabisa na Ramso. Ni bora ukubali tu kuolewa na Razaki, ila sio Ramso. Sasa naolewaje na Razaki wakati moyo wangu upo kwa Ramso? Ramso sio mwanaume sahihi kwako wifi yangu. Mimi namjua sana Ramso A to Z. Kama umpendi Razaki, basi olewa na mtu yoyote, ila sio Ramso. Mtu yoyote? Hivi wifi, unavyonitazama mimi ni wakuolewa na mtu yoyote from nowhere tu Hivi unajua moyo ukipenda unavyokuwa? Wifi, basi tusibishane sana. Wewe kama utaki kuachana na Ramso, basi mimi nitaweka hadharani ukweli wote kuhusu Ramso ili familia nzima imtambue. Sasa ukifanya hivyo yani kipi ambacho utanufaika nacho? Kumbuka kwenye hii familia wewe umeolewa tu. Hivyo hakuna kinachokuhusu. Maisha yangu mimi upasi kuyaingilia wifi. Wewe huwezi kunipangia mimi mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Sasa kwa mfano mimi nikiolewa na Ramso, wewe utaathirika vipi? Unajua nini wifi Najma? Wewe familia nzima ndio itaathirika kutokana na tabia za Ramso. Wewe utaathirika kwa kuwa Ramso sio muoaji bali ni mchezaji tu. Yule ni mchezaji yule. Ramso ni muuni kwenye mapenzi. Ramso ni muuni kupindukia. Huko kijijini ametelekeza watoto wawili tena kwa wanawake tofauti tofauti. Ramso ana kawaida ya kulala na wanawake kisha anakataa mimba. Kitu cha pili usichokijua kuhusu Ramso, yule mtu ana tabia ya wizi sana tangu akiwa utotoni mpaka pale alipofikia. Hata ujio wako hapa mjini huenda ameharibu huko kijijini na kukimbilia huko mjini. Sasa mimi nawezaje kumruhusu mwizi akaingia ndani hapa? Ni bora tu niwaambie ukweli, niwaeleze ukweli wako zangu ili wajue wamemkaribisha mtu aina gani hapa ndani. Na kama unataka mimi nisivujishe hii siri, basi achana kabisa na Ramso. Maneno ya Shani ilimshtua sana Najma. Ni maneno aliyobeba taarifa ambayo Najma hakuwahi kabisa kuijua. Ramso ni mwizi. Ramso ni mchezaji wa wanawake na amewatelekeza watoto wawili wa mama tofauti. Najma alijiuliza kwa marefu na mapana, inawezekana vipi? Mbona Ramso afanani na hizo sifa? Najma alijiuliza akilini mwake kisha akamgeukia wifi yake Shani. Wifi, ngoja tu nikwambie ukweli wifi yangu. Hata mimi namjua Ramso kama unavyomjua wewe. Yale yote aliyosema Ramso mbele ya wazazi wangu hayana ukweli wote. Ramso sio msomi wala sio mfanyabiashara kama alivyojielezea. Lakini pia mimi na Ramso sio wapenzi bali ni... Najma alianza kumsimulia Shani ukweli kuhusu ule mchezo wa kuigiza. Alimsimulia kila kitu na kumfanya Shani aelewe na hata nafsi yake ikapoa. Sasa hapo hivi mimi nimekuelewa. Unajua mimi nitaka kushanga. Inawezekana vipi ukampenda tu mtu kama Ramso, Kumbe lengo lako ni kuvuruga kila kitu kuhusu Razak. Sasa hapo mimi nakuelewa vizuri wifi yangu na hii siri mimi nitaitunza. Ila fanya ufanyavyo, usikubali kuzama kwenye mahusiano na Ramso, Usije ukazama, utakuja kujutia sana. Mimi nakwambia wifi. Mimi nakueleza. Na kama umtaki Razak, basi ni bora tu olewe na mtu yoyote, sio Ramso. Sio Ramso kabisa. Yule ni muuni sana. Kwanza anajiita Ramzi, sio Ramso. Sawa, nimekuelewa wifi. Na nakuahidi hakuna kitu kitakachotokea kati yangu na Ramso. Naomba uendelee kuitunza hii siri tafadhali sana. Sawa, hakuna shida wifi yangu. Wote ndio kutazama Fiesta maana fundi wa nyimbo za mapenzi Top C ndio huyo anapanda jukwani muda huu. No, endelea tu kutazama wifi yangu. Mimi naenda zangu kulala maana nahisi usingizi hapa. Najma alizungumza maneno hayo kisha akaokota simu yake mezani na kuondoka kuelekea chumbani kwake. Ukweli ni kwamba ile mood ya kuendelea kutazama burudani ya muziki ilimuisha kabisa.
Kile alichokisikia kutoka kwa Shani kilimvuruga sana akili. Kilichomvuruga akili ni siri yao kuvuja. Lakini pia zile sifa za Ramso alizozisikia ndo zilimvuruga zaidi. Alitaka kujipa muda wa kumtafakari kwa kina mtu huyo. Alifika chumbani kwake na kujibwaga kitandani, kisha akaanza kumtafakari Ramso kwa marefu na mapana. Alimtafakari kwa kina huku akimlinganisha na zile sifa alizoambiwa na Shani. Sasa tuacheni kwanza na swala la Najma kumfikiria Ramso. Upande wa pili, majira yale ya usiku, Ramso alikuwa na siku mbaya sana ndugu yangu. Mawazo alikuwa ni mengi sana upande wake mara baada ya kukosa mawasiliano na mpenzi wake ambaye ni Monica, jambo ambalo halikuwa kawaida kabisa. Mwanzoni simu ilikuwa haipokelewi, lakini baadaye ikawa haipatikani kabisa. Ramso alijiuliza maswali mengi sana aliyokosa majibu kufuatia lile tukio. Tayari yalishafika majira ya saa 5 usiku. Ramso alikuwa peke yake pale ndani. Siku nzima Ramso na Jordan hawakuonana kabisa, isipokuwa waliwasiliana kwa simu majira ya jioni. Walipowasiliana, Jordan alimwambia Ramso kwamba atalala tena Kigamboni usiku wa siku hiyo. Wakati Ramso akiendelea kuwaza pale kitandani, ghafla simu yake ikaingia message. Mtaalamu alivuta simu yake chapchap kwa kuhisi kwamba Monica ndo alimtumia message. Alipotazama jina la mtumaji wa message, akanyongonyea kidogo. Hakuwa Monica kama alivyofikiria na kutarajia, bali alikuwa ni Najma. Najma alianza kwa kuandika Ram, mambo. Hiyo ndio ilikuwa ni message iliyotumwa na Najma. Ramso naye akamjibu na hapo akaanza kuchate. Poa, vipi wewe? Misaf pia, samahani kwa kukutumia message siku ila kuna kitu nataka kuomba. Okay, kuwa huru, niambie Najma. Naomba kesho tuonane na mazungumzo na wewe. Niambie muda gani utakuwa na nafasi. Hapa labda uniambie kwanza hayo mazungumzo yanaweza kutumia muda gani? Kuhusu muda ni almost nusu saa, na hata ikizidi basi haiwezi kufika lisaa zima. Basi kama ni hivyo, mimi nipo huru muda wote Najma. Wewe angalia tu ratiba yako itakavyokuwa, then utanijulisha wapi tukutane. Lakini ingependeza zaidi kama ungekuja maeneo ya huko kwa makumbusho ili nisiwe mbali na sehemu yangu ya kazi. Okay, basi nitakuja kesho majira saa 10 jioni, then nitakwambia wapi uje. Okay, hilo limekwisha Najma. Sima kingine mchumba wangu wa uongo. Kingine hakuna zaidi ya kutakia tu siku mwema. Okay, shukrani sana Najma. Nawe pia Mwenyezi Mungu akulinde na akupe afya njema kwa ajili yetu sisi tunaokupenda. Amina. Huo ndio ulikuwa mwisho wa mazungumzo ya message kati ya Ramso na Najma skule. Baada ya mazungumzo hayo, Ramso hakutaka tena kurudi kwenye stress za Monica. Badala yake akainuka na kuanza kuandika mistari ya wimbo. Bado mtaalamu hakukatia tamaa muziki wake na aliamini ipo siku atatoboa na kusikika redioni. Basi asubuhi na mapema siku iliyofuata, Ramso alijiandaa na kwenda kazini kama kawaida. Akiwa njiani alimpigia simu Monica ili amjulie hali, maana jana usiku hakumpata kabisa kwenye simu. Asubuhi ile simu ya Monica iliita lakini haikuweza kupokelewa. Ramso alipiga zaidi ya mara 2 lakini simu haikupatikana. Mtaalamu akajipa imani huenda Monica tayari ameshafika kazini, ndio maana ameshindwa kupokea simu kutokana na ubizi wa kazi. Ramso alifika makumbusho, lakini kabla hajaenda kufungua ofisi, akaelekea kwenye kibanda cha mantilie anapofanya kazi Monica. Alifika karibu na kibanda kisha akaangaza huku na kule, lakini hakumuona Monica. Waliokuwepo pale ni wafanyakazi wenzake na Monica pamoja na bosi wao Mama Chichi. Ramso hakutaka kusogea mpaka pale na kwenda kuuliza, hivyo akageuka na kuanza kurudi alikotoka. Alitembea hatua kadhaa, lakini ghafla akashtuka baada ya kukutana uso kwa uso na Monica. Monica ndo alikuwa anakuja kazini muda huo. Muonekano wa Monica kwa siku hiyo ulimshtua sana Ramso. Monica alionekana kupendeza sana kuliko siku zote. Kichwani alisuka msuko wa gharama, huku nguo na viatu vikiwa vipya kabisa. Moni, mambo vipi? Safi, vipi? Mimi siko poa kabisa kipenzi changu. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo mama? Yaani nakufanyaje? Mbona upokee simu zangu? Mimi nilikuwa kwenye gari nimesimama. Sasa nadhani ningeanzaje kupokea simu jamani? Na jana usiku mbona hukupokea simu? Jana mimi nilala mapema, hivyo sikuweza kusikia mwito wa simu, na kwa bahati mbaya simu ilikuwa kwenye vibration. Sasa ilikuwaje baadaye ukazima kabisa nikasikupate? Babaye, mbona unauliza maswali mengi kama jamani ipo kituo cha polisi? Au atuaminiani yani siku hizi yani atuaminiani Kwamba ni umeona nimependeza sana leo? Unahisi nimependezeshwa na mwanaume sio?
Mimi nimeshakwambia nilala mapema, basi elewa hivyo wewe mwanaume. Kama hujaridhika basi chukua uamuzi wote unaotaka. Monica alizungumza maneno hayo kisha akaanza kuondoka. Sasa Moni, unaondokaje mpenzi wangu wakati bado tujamaliza kuzungumza? Bwana mimi nishachelewa kazini, kwa tutazungumza baadaye. Monica aliongea huku akaendelea na safari. Ramso akabaki amedua huku akimsindikiza kwa macho mtoto wa kike. Hakuamini kabisa masikio yake kwa kile alichokisikia kutoka kwenye kinywa cha Monica. Mwanaume hakuwa na chaguo zaidi ya kuondoka na kwenda kufungua ofisi. Ilipofika majira ya saa 3 asubuhi, Jordan akatia mguu makumbusho. Alienda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yake na kumkuta Ramso ameketi kwenye sofa akichezea simu yake. Ramso alipomwona Jordan akaanza kucheka kwa utani, maana rafiki yake alifungiwa kwa mwanamke takriban siku nzima bila kwenda kazini. Oi, nakuona mzee wa totos, Jordan mapenzi. Ramso alimwongesha Jordan mara baada ya kuingia pale ofisini. Ya, naam, ndio mwenyewe hapa sali ya urembo. Da. Mwanangu naona ulifungiwa kabisa na watoto wa chuo. Sio poa mwanangu. Yaani mwanangu nimekamatika kinoma noma mwanangu. Yaani mpaka nasahau kazi. Da. Hiyo mbaya mwanangu. Kazi ndio kila kitu, maana kula yetu sio ya draft mwanangu. Hatuwezi kula mpaka tujitume. Ni kweli kaka. Kwanza vipi hesabu za jana mwanangu? Zipoje hapo ofisini? Maana nina madeni kinoma mwanangu huko nikotoka. Kwa siku ya jana biashara haikuchangamka kivile. Nilipata 18,000 tu mwanangu. 18,000? Huwezi kuwa serious Rams. Jana Jumatatu mzendo siku ambayo biashara inakuaga nzuri sana hapo ofisini. Ila siku hazifanani mwanangu. Jumatatu ya wiki hii sio Jumatatu ya wiki iliyopita kaka. Wewe Ramsey, mwanangu unanipiga sana mwanangu. Alafu jua hapa bandani mwanangu mimi nalipa kodi ndefu sana mwanangu Hizi pigo unazoleta sio kabisa mwanangu. Tutakuja ni kupeana lawama hapa za bure kabisa. Wewe kama unahisi uweze kufanya kazi na mimi, basi ni bora tu niachie ofisi yangu mwanangu. Mwanangu yani mbona umefika mbali sana kaka? Wewe sio kuniambia maneno hayo Jordan. Kwa hiyo ni siku hizi yani huniamini kabisa mwanangu. Mimi naweza kukuibia rafiki yangu kweli? Au umenichoka mwanangu? Mimi sijasema mimi nikuchoka mwanangu. Ila ukihisi uwezi kuwa mwaminifu kwenye ofisi yangu basi bora ondoke tu. Poa mwanangu, nitajitahidi kurekebisha tabia yangu. Sikia mwanangu, mimi nipatie kwanza 15,000 hapo kwenye hiyo 18. Hapa nimebakia na 11,000 tu. Buku 7 nilitumia kwenye chakula na nauli. Sasa unaona sasa? Basi poa, nipatie hiyo 11 mwanangu. Ramso akatoa shilingi 11,000 kwenye mfuko wa suruali yake kisha akampatia Jordan. Jordan alipokea ile pesa kisha akaiweka kwenye pochi yake na kukaa kwenye sofa. Maneno ya Jordan yalimuumiza moyo Ramso na kumtesa kisaikolojia. Tayari alishaona dalili ya kutohitajika kwenye maisha ya rafiki yake japo hakujua chanzo ni nini. Hazikupita dakika nyingi, Monica akafika pale ofisini huku sura yake ikiwa haina nuru ya kucheka. Nikuja kuchukua oda ya chai. Monica aliongea huku akimtazama Jordan pekee. Ni kama vile hakutaka kabisa kumtazama Ramso. Ramso alijua kuna kitu hakipo sawa kati yake na Monica kwa kuwa kila siku alikuwa anampigia simu na kumuulizia chakula anachohitaji. Mtaalamu alihisi kabisa amemkwaza mtoto wa kike kutokana na yale mazungumzo hayo ya muda mfupi uliopita. Jordan yeye aliagiza mandazi na supu kama kawaida yake huku Ramso akiwa hana cha kuagiza. Ni kama vile alikosa kabisa hamu ya kula ile asubuhi. Kwa kuwa Ramso hakujibu chochote, Monica akageuka na kuondoka. Wewe mzee, mbona kama mmenuniana na shemeji? Vipi? Kuna tatizo kati yenu nini? Kikweli hata sijui hata nikujibu nini mwanangu, maana naona mapicha tu aisee. Ni kawaida kwenye mapenzi kwa hivyo mwanangu. Sema nini mwanangu? Hongera sana kwa kumpendezesha shemeji. Naona yani umeamua kugharamia kweli mwanangu. Naona msuku wa 30 kichwani nini? Nguo na viatu vipya da. Umetisha sana mwamba. Hapo sasa utapewa heshima yako kama mwanaume. Kabla Ramso hajajibu kauli ya Jordan, Monica akaingia pale ofisini na kikontena cha mandazi na supu. Monica alimpatia Jordan mzigo wake kisha akageuka na kuanza kuondoka bila kuzungumza chochote. Ramso naye akainuka na kumfuata kwa nyuma kisha akamvuta mkono baada ya kufika nje ya ofisi. Ramso, mbona univuta mkono? Monica, naomba tuongee. Okay, zungumza haraka, na mambo mengi sana kufanya. Moni, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea asubuhi.
haikuwa dhamira yangu kukwaza, na sikujua kama maswali yangu yanaweza angebeba tafsiri mbaya kwenye akili yako. Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio? Hapana, sijamaanisha hivyo. Maana yangu ni kwamba maswali yangu kwako ndio hayakuwa na akili. Maswali yangu yalikuwa mabaya, ndio maana nakuomba msamaha. Ni wasiwasi wangu tu juu ya afya na usalama wako ndio umesababisha yote. Moni, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nakupenda sana. Naomba unisamehe na tumalize hizo tofauti zetu mpenzi wangu. Hivi Ramzi, nikuulize swali? Niulize tu mpenzi wangu. Hivi una uhakika kwamba unanipenda? Ndio, nakupenda sana Monica, na unajua hilo. Kama unanipenda, una mpango gani na mimi? Mpango wangu ni kuja kukuoa, wala sina lengo la kuchezea. Lini utanioa? Muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sasa najitafuta kwanza mpenzi wangu. Kwa hiyo unajitafuta kwenye ile ofisi ya kucha rafiki yako, sio? Hapana. Ile ni njia tu. Maana kuna mipango tayari nimeset katika kichwa changu. Kama Mungu atajalia, basi ndani ya mwezi huu ramani yangu itakuwa imekamilika. Okay, kwa hiyo ukiachana na hii kazi ya kucha, una mpango wa kufanya kazi gani, au ndo muziki yani? Kama Mungu atajalia riziki yangu kwenye muziki, basi mimi nitafanya kazi ya muziki. Hivi unajua kwamba Ramso, wewe huna akili? Huo muda unaopoteza kuwaza muziki ungeutumia kutafuta kibarua kiwandani huko, basi leo hii ungekuwa unaishi kwenye chumba chako, umekuwa mjinga sana kupoteza muda kwa ajili ya vitu visivyokuwa na manufaa kwako. Hebu nitazame kwanza kwa makini Ramso. Ramso akamtazama Monica kuanzia juu mpaka chini. Nadhani umejionea mwenyewe jinsi ninavyopendeza kuliko siku zote. Sasa hivi ndo unavyotazama hivi sasa ndo ninavyotakiwa kwa siku zote. Mimi ni mwanamke, nahitaji mtunzi kutoka kwa mume wangu. Mimi nahitaji kubadilisha nguo na viatu kila wiki kama wanawake wengine wazuri, Mimi nahitaji kusuka misuko ya gharama, tena ni kila wiki. Mapenzi sio tu kumpa mwanamke wako burudani za kitandani, bali hata matunzo pia yanahusika, Sasa unaposhinda kutoa huduma, maana yake kwamba ni kwamba ni kwa maana ni kama umeshindwa kwenye mahusiano Jitahidi basi kutafuta pesa jamani, ili usisaidiwe majukumu na wenzako. Monica, kwenye hili swala hebu naomba sana subira yako mpenzi wangu, Mimi na kweli mpenzi wangu. Muda sasa ukifika basi utafurahia sana. Huo muda utakuwa na uwezo kununua chochote unachokitaka. Kwa naomba nisubirie kidogo tu mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Ramso, mimi nikwambie tu, tafuta pesa haraka iwezekanavyo. Maana mimi siwezi kukubali kupauka ngozi na kuvaa mavazi yale kila siku wakati nina mwanamume wangu jamani. Hilo swala la kukusubiri halitawezekana kabisa. Hiyo subiri au subira hiyo hainunui nguo ndugu yangu. Hailipi bili wala kodi ya chumba. Monica alimaliza kuzungumza maneno hayo kisha akaondoka. Ramso alibaki amesimama huku akimsindikiza Monica kwa macho. Mwanaume alimeza funda la mate kwa uchungu kufuatia maneno ya mtoto wa kike. Wahenga walisema siku njema huanza asubuhi. Lakini asubuhi ya Ramso ilikuwa mbaya kuliko kawaida. Mtaalamu alikosa amani moyoni kutokana na kile alichoambiwa na Monica. Maswali yalikuwa ni mengi sana upande wake, lakini kubwa sana alijiuliza, nini chanzo cha yote? Mbona imekuwa ghafla sana? Mwanaume alianza kuhisi zile rangi za upendo alizozipaka kwenye moyo wa Monica huenda zimeanza kufutika. Hisia zake zikamwambia kwamba pesa inaenda kusambaratisha mahusiano yake kwa mara nyingine. Alihisi kabisa kuna mtu amempendezesha Monica na kumfanya atamani kabisa ile maisha. Ramso akajua kabisa ule wakati wa kurudi kwenye maumivu wa mapenzi umewadia. Baada ya kuumizwa na Shani, sasa ni zamu ya Monica, maana dalili zote zilijionyesha. Mwanaume akakaza roho kisha akarudi ndani ya ofisi alipokuwa Jordan. Ramzi, mbona umekuwa mnyonge sana hivyo? Hakuna shida mwanangu, nipo sawa kabisa. Upo sawa vipi wakati nakuona kabisa mwanangu na sura huzuni? Niambie mwanangu ili nijue namna kusaidia, maana mimi ndo ndugu yako pekee mjini hapa. Mwanangu, shemeji yako amenibadilikia ghafla sana. Naona kabisa ni siku zetu za kuwa kwenye mahusiano zinahesabika kuanzia sasa. Kikweli sipo sawa kabisa, maana najiona kabisa narudia yale maumivu niliyoyasahau. Sijui itakuwaje, maana nampenda sana Monica na unajua leo kaka. Sema nini mwanangu? Usijali mwanangu kweli. Mimi nitakusaidia kuongea na shemeji na naamini mtamaliza tofauti zenu kabisa mwanangu. I say. Anyway, nakutegemea kaka kwenye hilo. Najua unafahamu jinsi gani ninavyompenda Monica, kwa hiyo mwambie hayo yote mwanangu.
Usijali mwanangu, hili imekwisha. Mimi nitabonga naye na lazima aelewe swaga mwanangu. Msikilizaji, kitu alichokifanya Jordan ni kumuibia Ramso kalamu alafu akaungana naye kumsaidia kutafuta. Ulikuwa ni unafiki uliopitiliza ukomo na mipaka. Wateja walianza kuja pale ofisini, hivyo majukumu ya kazi yakaanza kwa Jordan na Ramso. Ramso alifanya kazi huku akiwa hana furaha kabisa kwenye moyo wake. Hata muda wa chakula cha mchana ulipofika, Monica hakufuata oda kama ilivyokuwa desturi yake. Aliyefuata oda na kupeleka chakula kwa Ramso na Jordan ni mfanyakazi mwingine wa kibanda kile cha Mama Chichi. Ni kama vile Monica hakutaka kuonana na Ramso wala kuzungumza naye tena. Ramso alilitambua hilo, hivyo akajikuta anazidi kuumia moyoni. Licha ya maumivu, lakini aliweza kufanya kazi kwa ufasaha. Masaa alisogea na alipofika majira ya saa 10 jioni juu ya alama, pale ofisini hakukuwa na mteja. Jordan aliketi kwenye sofa huku akiwa busy na simu yake. Msikilizaji, huwezi kuamini, muda huo alikuwa na chat na Monica wakimjadili Ramso pamoja na kutumiana message ya makopa. Ramso yeye alikaa kwenye tairi bovu la gari lililokuwa nje ya ofisi yao. Mtaalamu alikaa peke yake huku akitazama mijongeo ya watu wakiwa kwenye harakati tofauti za kutafuta. Sasa muda huo alikuwa anawaza hatima ya maisha yake pale mjini. Aliona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutafuta kazi nyingine tofauti na ile anayoifanya kwa Jordan. Ile kazi ilikuwa haimlipi chochote zaidi ya kula tu. Mbaya zaidi, inafika hatua anashindwa hata kutatua changamoto zinazojitokeza mbele yake licha ya kwamba anafanya kazi. Aliona kabisa anapoteza muda kumtengenezea pesa Jordan huku yeye akibaki mtupu. Na mbaya zaidi, Jordan alishaanza masimango kuonyesha kwamba tayari amemchoka. Ramso akaanza kutafakari atafanya kazi gani itakayomfanya aishi mwenyewe kwenye chumba chake na aweze kupambana na changamoto zake zote. Atafanya kazi gani ili aweze kuwasaidia wazazi wake? Atafanya kazi gani ili aweze kumhudumia mpenzi wake? Swali lilikuwa gumu sana upande wake. Wakati anaendelea kutafuta jibu, ghafla message ikaingia kwenye simu yake. Mtaalamu alivuta simu mfukoni kisha akafungua ile message. Message iliandikwa kwamba, mambo Ram, mimi tayari nimefika hapa makumbusho, nipo kwenye lile bango kubwa la Pepsi nilipokushusha gele juzi. Ni message kutoka kwa Najma. Ramso alimweza kusoma message hiyo kisha akajibu ya kwamba poa, nakuja hapo dakika 2 tu nisubiri. Basi Ramso akaondoka kimya bila kumwaga Jordan kwa kuwa hakutaka kabisa ajue kuhusu karibu wake na Najma. Tayari alishamjua Jordan kwamba ni snitch, hivyo hakutaka kabisa kumshirikisha kwenye mambo yake yote. Mtaalamu alifika pale kwenye bango la Pepsi na aliweza kuliona gari la Najma limepaki. Alisogelea lile gari na alipolifikia, Najma akafungua kioo cha gari na kumpa ishara Ramso azunguke upande wa pili. Ramso alizunguka upande wa pili wa gari kisha akafungua mlango na kuzama ndani. Najma alingoa gari na kusogea sehemu ambayo ilikuwa na utulivu kidogo kisha kupaki. Ni pale maeneo ya makumbusho. Hawakuteremka kwenye gari bali maongezi yao yalianza kufanyika mule kwenye gari. Najma ndo alikuwa kwanza kufungua mazungumzo. Ramso, nimeomba kuonana na wewe kwa sababu kuna kitu nataka kujua kuhusu wewe ili misheni yetu iweze kwenda sawa. Misheni yetu ipo kwenye hatari ya kuharibika mpaka kufikia muda huu. Kwanza kabisa naomba nikuulize swali na nahitaji jibu sahihi Ramso. Je, unafahamiana na wifi yangu Shani? Swali la Najma lilimshtua Ramso kwa marefu na mapana, maana hakujua limetokea wapi. Mtaalamu alikaa kimya akitafakari jibu la kumpatia mtoto wa kike. Kwa akili ya haraka alijua kabisa Najma ameshaambiwa kitu na Shani. Ramso hakuona haja kuendelea kuficha, maana tayari siri imeshafichuliwa. Ndio nafahamiana naye. Kwa nini sasa uliamua kunificha Ramso? Kwa nini kuniambia kweli kama mnafahamiana? Kwa hilo naomba unisamehe Najma, ila lazima kufanya hivyo ili kuendelea kudumisha amani ya familia. Kudumisha amani? Kivipi Ramso? Hili sio la msingi kuzungumza kwa sasa Najma. Hebu tuzungumzie kuhusu misheni kwanza. Kwani Shani amenitaja kwa wazazi wako? Hapana, bado hajawaambia, ingawa amenitishia kuambia. Amenipa masharti niachane na wewe, vinginevyo atatoboa siri. Ilibidi sasa nimwambie ukweli kuhusu misheni yetu. Hapo sasa akatuliza wenge baada ya kujua kwamba tunaigiza tu. Basi kama ni hivyo nadhani hakuna kitu kitakachoharibika Najma. Tufuate tu hayo masharti yake, na ikibidi kwa sasa
nisije kabisa nyumbani kwenu, maana tayari wazazi wako wamenifahamu. Shani hawezi kuwa kizuizi kwa wewe kuja nyumbani Ramso. Au unamwogopa? No, kwa nini muogope? Ramso, naomba nikuulize swali lingine. Una mtoto? Hapana, sina. Huna hata kusingiziwa labda ukamtelekeza? Ya, sina, na sijawahi kabisa kuambiwa na mwanamke yote kwamba ana mimba yangu. Ramso, kuna kitu nataka kukuambia ili nisikie ukweli kutoka kwenye kinywa chako. Unajua akili yangu inatamani sana kukuogopa, lakini moyo unashindwa kabisa. Nakusikiliza Najma. Ramso, mimi nimeambiwa kwamba wewe ni muhuni wa wanawake, na huko kijijini ulipotoka kwamba Ramso ametelekeza watoto wawili wa mama tofauti. Kubwa zaidi ilionishtua ni kuhusu tabia ya kutamani mali za watu. Nimeambiwa kwamba una tabia kuiba mali za watu na uenda umeharibu huko kijijini, ndio maana umekuja hapa mjini kujificha. Hivi ni kweli wewe ni mwizi Ramso? Maneno ya Najma yalimshtua sana Ramso na kumfanya apigwe na bumbuazi. Mwanamume alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaanza kucheka kwa mshangao. Najma naye akashangaa kuona Ramso anacheka baada ya kuambiwa maneno yale. Ramso alicheka kwa sekunde kadhaa kisha akamtazama Najma. Najma, kwa hiyo hayo yote amekwambia Shani, si ndio? Ya, yeye ndo ameniambia. Na hiyo ndo sababu ya kunipa masharti nisiwe na wewe, vinginevyo atatoboa siri. Sasa naomba uniambie ukweli Ramso. Hao maneno yana ukweli wote au ni uongo? Najma, mimi sijawahi kumtelekeza mwanamke yote wala mtoto huko kijijini. Lakini pia katika maisha yangu nimewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja tu huko kijijini. Mpaka tunaachana hakuwahi kabisa kuniambia habari za kuwa na ujauzito kwa sababu hatukupanga kupata mtoto kwa wakati huo. Mimi sikumwacha bali yeye ndo aliniacha mimi na kwenda kuolewa na mwanamume mwenye pesa kutoka huko mjini. Hata hapa mjini nina mahusiano na mwanamke mmoja tu ambaye ni Monica, kama nilivyowahi kukuambia. Sawa Ramso. Na vipi kuhusu wizi? Ni kweli wewe ni mwizi au hili pia amekusingizia? Hajanisingizia. Mimi ni mwizi Najma. Hiko ndio kitu pekee ambacho siwezi kumpinga wifi yako Shani. Ni kweli kabisa. Mimi ni mwizi. Ila ni mwizi wa moyo wake tu, ndio maana akachagua kuniua. Kauli ya Ramso ilikuwa tata sana kichwani kwa Najma. Ramso, sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini kusema mwizi wa moyo wake? Utanielewa tu Najma, maana hakuna namna nyingine ya kujisafisha kwako zaidi ya kuambia ukweli. Hii ni siri ambayo sikutaka kabisa kusema, lakini acha tu nikwambie ukweli kuhusu mimi na Shani. Huenda huo ukweli ndio sababu kubwa iliyomfanya Shani anizushia hayo matukio ambayo mimi hata sijawahi kabisa kuyafanya katika maisha yangu. Hivi unatumia mtandao wa Facebook? Ya, natumia ila sio sana. Huwa naingiaga tu kwenye page za simulizi nini kusoma simulizi kisha natoka. Okay, kabla sija kusimulia chochote kuna picha nataka nikuonyeshe japo sina uhakika kama bado ipo. Hebu washa data, ingia Facebook kisha tafuta account fulani hivi inaitwa Rashalove. Najma akavuta simu yake kisha akawasha data na kuingia kwenye mtandao wa Facebook. Aliandika lile jina aliloambiwa kisha akatafuta hiyo account. Baada ya kuipata alimuonyesha Ramso kwamba amefanikiwa kuiona hiyo account. Okay, sasa ingia hapo kwenye profile kisha tazama picha iliyopo hapo juu pamoja na zingine zilizopostiwa. Ramso alimwambia Najma maneno hayo huku yeye akiwa hahitaji kabisa kutazama hizo picha. Najma akazama ndani ya profile ya ile account kisha akaanza kutazama picha zilizopo ndani yake. Pale pale mapigo yake ya moyo yakashtuka baada ya kushuhudia picha zilizopo ndani yake. Ni picha za wifi yake Shani akiwa pamoja na Ramso kwenye mapose tofauti ya mahaba katika mazingira ya kijijini. Ramso, kwa hiyo wewe na wifi yangu mlikuwa wapenzi sio? Pigia mstari, hilo ndio jibu Najma. Hiyo Shani kifupi cha jina la Ramso na Shani. Shani ndio mwanamke pekee niliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi huko kijijini. Sasa penzi letu lidumu kwa miaka mingi sana na tulikuwa na ahadi nyingi sana za kuja kuoana. Shani ndo alikuwa mpenzi wangu, rafiki yangu, mfariji wangu, furaha yangu, na ndo alikuwa maisha yangu kwa jumla. Nilifanya kadri niwezavyo ili mradi kuipambania furaha ya Shani. Moyo wangu ulikuwa tayari kuwa mume wa Shani na hata Shani mwenyewe alionyesha kuwa tayari kuwa mke wangu.
Changamoto za kifedha ndo zilichelewesha kupeleka posa na mahari kwa wazazi wa Shani, kwa kuwa alihitaji kiasi ambacho sikuwa na uwezo nacho. Kilichofuata sasa, Ramso alianza kumsimulia Najma kile kilichotokea kati yake na Shani ile siku ya mwisho walipoachana. Alimsimulia pia namna alivyoshuhudia mwanamke anayempenda akiolewa na mwanamume mwingine. Ramso alimpa simulizi Najma kwa uchungu sana, huku akitokwa na machozi. Ni kama vile alitonesha kidonda baada ya kukumbuka yale yaliyopita. Najma mwenyewe alijikuta anadondosha machozi, maana mkasa ulihuzunisha kidogo. Najma, huo ndo uhalisia wa mahusiano yangu na Shani. Lile tukio la shehe kuchoma ubani na Shani kuolewa na kakaangu Shabani linitesa sana moyoni. Nguvu ya pesa iliweza kunitenganisha na furaha ya moyo wangu. Tangu siku hiyo nikapata akili mpya ya kutafuta pesa ili nisije kutenganishwa tena na furaha ya moyo wangu. Hapo ndipo nilipopata wazo la kuja mjini kutafuta maisha kupitia kazi yoyote halali. Lakini pia niliamini mjini ndo sehemu ya kuja kutimiza ndoto zangu. Ndoto yangu kubwa ni kuimba muziki na kuwa msanii mkubwa. Niliamini kabisa naweza kutumia kipaji cha muziki nilicho nacho nikabadilisha maisha yangu na nyumbani kwetu. Mimi sikuondoka kijini kwa kuiba au kudhulumu mali ya mtu, bali nimekuja kutafuta kwa baraka zote za wazazi wangu. Inawezekana Shani anahisi labda nimekuja mjini kwa ajili yake, lakini mimi na yeye tayari tulishamalizana na hatuwezi tena kuwa pamoja. Yeye na mume wake na mimi kwa sasa na mpenzi wangu ambaye nampenda na mheshimu na kumthamini. Kwa hiyo mimi siwezi kuanza mahusiano mapya au yaliyopita. Ramso, pole sana mwanaume kwa magumu yote aliyopitia. Laiti kama ningejua ulikuwa kwenye maumivu mazito, basi ile siku niliyopigiwa simu na kuambiwa kaka yangu anaoa, nisingefurahi kabisa. Sikujua kama wakati nafurahia kaka amepata mke, kuna mtu mwingine analia kwa kukosa mke. Najua kabisa maumivu uliyopitia ni mazito sana Ramso, kwa sababu hata mimi nilishapitia maumivu ya kusalitiwa. Najua kabisa ni jinsi gani inauma kusalitiwa na mtu uliyemwamini na kumpa nusu ya maisha yako. Pole sana baba. Sasa nimeelewa kwa nini wifi yangu Shani amekuzungumzia vibaya. Mimi Kabla Najma hajaendelea kuongea, simu yake ikaita. Alitazama na kukuta namba ngeni, hivyo akapokea na kutega sikio. Sauti ilisikika kwamba Najma mpenzi wangu. Ni sauti msikilizaji iliyopenya vyema kwenye ngoma ya masikio ya Najma na kumfanya gande kama barafu. Ni sauti ya mtu ambaye hakutaka kabisa kumsikia kwenye masikio yake wala kumuona kwenye macho yake. Hakuwa mwingine bali ni Ibra. Ile sauti hata Ramso aliweza kuisikia kutokana na simu ya Najma kuwa na sauti kubwa. Najma mpenzi wangu, hata maandiko yanasema ya kwamba samehe 7 mara 70. Kwa nini wewe unanihukumu kwa kosa moja tu wakati msamaha unatolewa mara 490? Mimi nimetambua kosa langu, ndio maana nakuomba msamaha Najma. Kikweli naumia sana kuona unaniblock kwenye namba zote ninazokutafuta. Alafu naumia sana, naomba tu unielewe Najma, please. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi bila wewe siwezi mpenzi wangu. Unataka nitumie lugha gani ili uelewe kwamba sikuhitaji tena kwenye maisha yangu? Au labda nitumie kispika kutangaza ndani ya jiji zima kwamba sikupendi na wala sikuhitaji tena kwenye maisha yangu? Kosa lililofanya kwangu limebeba uzito wa maumivu na kuvunja kabisa vikombe vya uaminifu na imani. Kwa sasa sina hisia zozote kwako Ibra. Wewe si ule mwanaume ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Kikweli nakuogopa sana, maana kwa ile mishangazi yako huwezi kukosa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. So mimi sio mjinga. Siwezi kungangania maradhi ama kifo. Kikweli kabisa nilikupenda sana, ila kwa sasa nimebakia sorry tu Ibra. Lakini Kabla Ibra hajamaliza kuongea, Najma akakata simu kisha akablock kabisa ile namba. Ramso alibaki na hamaki baada ya kusikiliza maongezi yote kati ya Najma na Ibra. Vipi Ibra ndo shemeji yetu? Ramso alianzisha mazungumzo kwa kumuuliza Najma swali hilo. Hapana, alikuwa ile sio sasa. Kwa nini hutaki kumsamehe wakati amekiri makosa yake na bado anakuhitaji? Sio kila kosa linaweza kusameheka na kurudisha tena imani iliyopotea. Ibra sio aina ya mwanaume ninayemhitaji. Sio kabisa. Mimi siwezi kuwa na
mahusiano na mwanaume mwenye tamaa na msaliti, afu mbaya zaidi anatoka na wanawake wenye umri sawa na mama yake. Nani anaweza kukubali kuwa jalala la magonjwa? Mimi ni mmoja kati ya wahanga wa mapenzi. Nimepitia maumivu makali sana kwa kusalitiwa na mtu niliyempenda, tena niliyempatia dhamana ya kuwa mume wangu. Tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini sikujua kama Ibra amebadilika baada ya mimi kuwa nje ya nchi kimasomo. Hivi juzi tu baada ya kumaliza masomo ndio tulikuwa na mpango wa kutambulishana rasmi kwa wazazi. Tayari nilishawaaminisha wazazi wangu kwamba kuna mtu nampenda ambaye ni Ibra. Kwa mimi siwezi kuolewa na mtu wanayemtaka wao. Wazazi walinitaka nimpeleke huyo mtu ili wakamjue. Lakini sasa kabla sijampeleka Ibra nyumbani, nikamfumania nyumbani kwake akifanya mapenzi na jimama mtu mzima. Nikawa sasa njia panda, yani sielewi nimpeleke nani kwa wazazi kwa ajili ya kumtambulisha. Maana Ibra tayari alishauvunja moyo wangu. Hapo ndo nikapata wazo la kumtafuta mtu wa kumpeleka kwa wazazi ili nikwepe kuolewa na Razak ambaye ndo chaguo la wazazi. Hii ndo sababu ya kukutafuta wewe Ramso kwenye mpango wangu. Aise. Pole sana Najma kwa tukio la maumivu ulilokutana nalo kwenye mapenzi. Mikasa yetu inafanana sana ingawa kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni wahanga kwenye mapenzi. Ila cha kushukuru ni kwamba hakuna maumivu yanayoishi kwenye moyo wa mtu milele. Mimi kwa sasa nina amani na nimeshamuondoa Shani akilini. Nipo na mahusiano mapya kabisa kwa sasa na nina amani moyoni. Hilo ni jambo jema sana Ramso. Ingawa naona kama umefanya kosa gani tena Najma? Unajua kama ulisalitiwa kisa pesa, basi ungeanza kwanza kutafuta pesa kabla kuingia kwenye mahusiano mengine. Huoni kama unaweza kuingia kwenye maumivu ya kusalitiwa kwa mara nyingine kisa pesa? Kwa sasa una kazi ya kueleweka wala huna chumba cha kuishi. Kwa nini usingeamua kuwa single kwanza ili kuepuka maumivu mengine? Najma, unajua nini? Siku zote maumivu hayapukiki. Ila kuendelea kuteseka ni chaguo lako wewe mwenyewe. Lakini pia hakuna binadamu mwenye hisia za kupenda anayeweza kuchagua kuwa single. Ukiona mtu yupo single basi ujue hajachagua, ila ni vile tu bado hajakutana na mtu anayempenda. Hata Najma hujachagua kuwa single kwa sasa, ila bado hujakutana na mtu unayempenda. Siku ukikutana naye, basi vyumba vyote vinne vya moyo vitafunguka na kusahau msimamo wako. Mbona kama kuna ukweli fulani kwenye maneno yako Ramso? Ipo hivyo kabisa. Yaani siku ukikutana na shemeji, utakuja kuniambia mwenyewe Najma. Huwezi kujutia kupenda, ila unaweza kujutia kumfanya yeye kuwa chaguo. Upendo huja automatically tu bila kutarajia. Alafu leo umenisurprise sana Najma. Nimekusurprise na nini tena jamani? Sura yako yenye hasira wakati unaongea na ex-boyfriend wako. Kumbe ukikasirika ndo unakuaga hivyo. Unakuaje? Yaani bado unaendelea kuonekana mrembo. Mwache mambo yako basi Ramso. Mimi nilijua unasema labda naonekana mbaya. Hivi tangu lini hasira zikamfanya mtu aonekane mrembo? Si ndo hapo sasa. Hata mimi mwenyewe nashangaa inawezekana vipi uendelee kuwa mrembo ukiwa kwenye hasira. Kikweli sijawahi kabisa, yaani sijawahi kukupa sifa zako, ila leo acha tu nikupe, maana nimevumilia na sasa nimeshindwa. Kikweli Najma ni mzuri, alafu ni mrembo sana. Sasa kama umesema mimi nani nipinge? Hebu nisifie kwa wimbo basi, maana wewe ni msanii. Unataka nikuimbie? Niimbie kidogo tu nisikie. Okay, sawa. Ramso akamtazama kwanza Najma kwa makini, huku akivuta hisia za wimbo unaoendana na muonekano wake. Alitumia sekunde kadhaa tu na kisha alianza kuimba. Ramso aliimba pale mistari kadhaa. Aliweka kituo baada ya kufika kwenye mstari unaosema kwamba my Najma, my queen, nikiwa nawe nahisi kama nipo jini. Ile mistari na sauti ya Ramso ilipenya ndani ya moyo wa Najma na kumvuruga kabisa akili yake. Kuna burudani fulani hivi alipata ndani ya moyo kupitia kile kipande kifupi cha wimbo. Najma alimtazama Ramso kisha akamwambia kwamba Ramso, kikweli umejua kugusa hisia zangu we kaka. Wewe ni fundi wa kuimba Ramso. Hivi sijui hata kama unanielewa ninachomaanisha. Yaani unajua sana, alafu unajua tena. Zawadi yangu kwako ni kuhakikisha kwamba nakupeleka studio kwa gharama yote ile ili utimize ndoto zako. Na kwa hiyo Ramso, ni lazima nitakupeleka studio ili kila mtu asikie kipaji chako. Andaa nyimbo zako nzuri kisha utaniambia studio gani unataka kwenda kurekodi.
Asante sana kwa kuendelea kujali kuhusu mimi Najma. Kama hilo utafanikisha, basi utaniachia deni zito sana la kukulipa. Usijali Ramso, hilo haliwezi kuwa deni kwa sababu hata mwenyewe umejitoa sana kwa ajili yangu. Nitahakikisha tu na kusaidia kutimiza ndoto zako kwa gharama yote ile. Ngoja kwanza tumalizane na hii mission yetu ndani ya wiki hii, kisha tupambanie mziki wako. Wakati maongezi yakiendelea ndani ya gari kati ya Ramso na Najma, upande wa nje Juju alikuwa anapita karibu na eneo lile. Juju alipoliona gari la Najma akashtuka kidogo, hivyo akabadili mwelekeo na kuanza kulifuata. Akiwa sentimita chache kabla hajalifikia lile gari, mlango wa gari ukafunguka, kisha Ramso akateremka baada ya kumaliza mazungumzo yake na Najma. Juju alishtuka kwa mara nyingine baada ya kumshuhudia Ramso akiteremka kwenye gari la Najma. Ramso akakutana uso kwa uso na Juju mara baada ya kuteremka kwenye gari. Najma naye alikuwa kwenye gari akiwatazama Juju na Ramso. Juju hakuwa na chochote cha kuzungumza na Ramso, hivyo akampita kama kivuli bila hata salamu, kisha akasogea kwenye mlango wa gari la Najma. Ramso aliamua kuondoka na kuwaacha marafiki wawili waendelee na stori zao. Juju akazama ndani ya gari la Najma kisha akakaa kwenye siti. Kwa hiyo Najma, hutaki tena urafiki na mimi shoga yangu, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu naona hupokei simu zangu na leo umekuja kwa makumbusho kimya kimya tu, hutaki hata tuonane. Sijataka kuonana na wewe kwa sababu uliniboa sana ile siku. Jamani sana Najma, jamani. Hivi unahisi kabisa lile kosa jamali linatosha kuvunja urafiki wetu? Kumbuka sisi tumetoka mbali sana. Tumesaidiana mambo mengi sana na urafiki wetu umefika mpaka kwa wazazi. Hasa kwa nini unataka jamani kuharibu urafiki kwa sababu isiyokuwa na miguu wala mikono jamani? Kama nilikosea kufanya vile, basi naomba unisamehe rafiki yangu. Lakini mimi nilifanya vile kwa faida yako mwenyewe. Ile ni bahati kwako rafiki yangu, maana kupendwa na msanii maarufu kama Top C sio jambo dogo. Nadhani hata alichokifanya jana kwenye jukwaa la Fiesta umejionea mwenyewe. Kikweli jamaa nakupenda sana. Jana sijatazama Fiesta. Kwani amefanya nini? Amekutaja na amekusifia sana jukwaani akiwa naimba. Yaani jina lako limezua gumzo sana shoga yangu, kiasi kwamba yani watu wanatamani kujua sura ya Najma inafananaje. Huu ni muda wako wa kutamba shoga yangu. Hebu legeza kamba basi. Juju, naomba nisikilize kwa makini rafiki yangu. Mimi nina boyfriend ambaye tayari nimemtambulisha kwa wazazi. Kwa sasa naomba uache kuniletea habari za huyo msanii wako, sawa? Tafadhali sana. Naomba usivuke mipaka ya urafiki ukaingilia mpaka hisia zangu. Wow. Kumbe tayari umeshampata boyfriend. Haya, ni upi tena wewe jamani? Usijali, muda ukifika tu utamjua rafiki yangu. Kwa sasa elewa tu kwamba nina boyfriend ambaye sio Razak wala Ibra. Shoga yangu unanipa wasiwasi Najma. Usije kaniambia kwamba huyu mbandika kucha uliyemshusha kwenye gari ndio boyfriend wako shosti. Kwa hiyo akiwa yeye kuna tatizo gani? Kwani ana kasoro gani mbandika kucha? Mbona ni mwanaume kama wanaume wengine tu? Kama ni yeye, utakuwa umejishusha sana hadhi rafiki yangu. Yule mbandika kucha hana hadhi yoyote ya kuwa na wewe Najma. Utakuwa ni mtu ajabu sana jamani kumkataa msanii maarufu na kumkubali mbandika kucha. Mimi mwenyewe yani alishanitongoza najua. Huyu jamaa alishanitongoza ila mimi nikamshushia maneno ambayo hatokaa kanisao. Yani ni anatamaa huyo mkaka. Alienda studio kwa Rahim. Eti anajifanya anajua kuimba. Rahim akamtimua. Maana anajua hata kuimba. Ya Najma kama boyfriend mwenyewe ndio huyo. Huyo usijimbandika kucha. Basi unatumia vibaya uzuri na urembo wako shosti yangu uliopewa na Mungu. Hivi Juju, nikuulize swali? Niulize. Kwani mahusiano yangu yanakuhusu nini labda? Mimi nikiwa na bandika kucha, wewe unaathirika nini? Yaani kipi kitakachobadilika kwenye maisha yako kupitia mahusiano yangu? Kama nilivyokuambia hapo awali Juju, una uhuru wa kucheza na mimi lakini sio moyo wangu. Kwanza naomba ushuke kwenye gari, nataka kwa nyumbani. Lakini shoga yangu, nimesema teremka Juju, sihitaji mazungumzo yote kwa sasa. Naomba teremke, tutazungumza siku nyingine tafadhali sana. Yamekuwa hayo tena jamani. Sawa madam Makasiriko. Wewe kasirika, lakini mimi sikubali wewe na mahusiano na mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Juju alizungumza maneno hayo kisha kateremka kwenye gari. Baada ya Juju kuteremka,
Najma akigeuza gari na kuondoka. Msikilizaji, tayari Monica ameshasaliti penzi kwa sababu ya pesa. Rafiki unayemwamini, kuna wakati ya marafiki kumtambulisha mpenzi napo ni kipengele, kwa sababu rafiki anakujua. Kama anakutamani anaweza akatumia madhaifu yako kwenda kwa mpenzi wako na mwisho wa siku kambeba, yani mpenzi wako akabebwa. Umeona Lakini sasa kuna kitu pia hiki ambacho Juju anasema kwamba atahakikisha Ramso hawezi kuwa na Najma. Tuachane na Juju, hana madhara sana. Vipi kuhusu Shani? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji. Langu jina Lucas Lumbas. Asante sana kwa kuwa hapa mpaka dakika hii. Mungu azidi kukubariki jamani. Nami kwa kadri ya uwezo na neema yake Mwenyezi Mungu anonijalia, nitahakikisha kila siku tunaipata hii simulizi mpaka tunafika mwisho. Niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.